أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، كوزي واتوكوفو مفندي واتو أبباتو وزهاتو ونما وانزاني إزيمكو وجوجان ليا إيكي أما هذا نملي يونغاني هاروما إزي رحمة زمني إزيمكو رفنقو ليا إزا خير. اللهم آمين يا رهموها هفا ya jangali yake wa baki ngo haruma khairi wa lo wadi mgya wabe unono. Allahumma amin. Kwezi watukufu ti kusudi usikwalelo unubanu jeni beheri sala usule jeshi la Komori ntujwe kanga niwe na onro aweka comme sinon on a comme joni fanya signe ni déplace et ka comme sinon on a comme jojo déplace no ili ni on endro et ti kusude ce qu'on le nous vanu ngeni rongose et le jeshi la Komori ni di rongose ni wambi uka e va la Komori ngabo jeshi lenda la soma ujeshi hawa landa wala wandu wadu hiba zembuzi ne zendro visa wandu warungu wadu wafanya majeshi ebala Komori wala usoma utwana wahoana wazali haubala ala majeshi yafanya formation ya husu arme na polisi na yisu ilo de lesu ala la mwadu ujukanza rizihadisi wano lesu ala la bili ebanyi wadzatenu wababa mkubali kwa nanyu wa somo kwa ndo wa kontini mwa lukuma ni na fatihu ni mwana hahe mwana mshe ilhamu au bano wana hanyu wa somo wa ukana odo wa bidi baada wa somo ndo watarumu wana wana elararu de notabilite ya Komori vanu risari yele wana ukako elimu mkaufanya adam jemdele hewa mezi au mkaufanya adam kema watoni. Waneda nyi wafumbuni nga mwendo wazi bo wafumbuni kama na hunda mdia mwambie ni shanga mwendo wazi. Nga mwone hona ibo wafumbuni shaka pati ujo subutia mwambie ni. Shabanu sisi wa risara jitowa filieze roza hatu. Urilota ya riri fehasibabu
neshe jihadi ne dini ya hatu abuka rjo subitri mwambia neza kweli enga mneona ondo haungi yoflu ni deplaso mahala ni ndiyo vanu kwezo watokofu ekangi yoflu na mnabiye ni deplase mahala ni ndiyo beseka mtuni wanaro kejo lazimu ni deplase ili njawunishi ya ndo watokofu enga mneona ondo hauni deplase mahala ni ndiyo vanu Mnifanyi esi, banga bo juwa. Ekanga bo flu, kairini deplase. Kamtuni jibu nga miyamanga mtu jitetezi. Kairini deplase bo an, banga bo juwa. Kali nabu katila hanwa uhanti le garban. Katila rijo hameza bari, ranzuri zihan disipezi otokofu. Samahani. Samahani watukufu. Izo na kanzani wa bieni vanu. Ele suale eladunga yabo. Do umambiani haina mdu wa Kongo sikitiho. No ujewiri, no utabasamu, no mrohitwa, neze tabu. No wadui wa thumani azali, basi haina mdu usikiti yonu zenu wabokole zijirio hizo. Nga mfikiria ukana, wakati uja, wa ukarisa nga nyesu ontipia, riombe duwa, nyezi mgu subhanahu wa ta'ala, yarini kekheri, Riwambedu mwa ba ngarwana wibwana inu hamvu hama lihafikira. Aba sari mdeja inibu watukufu. Njeri tanga njihe wadzima. Riwambedu mwa mnyezi mgu yari nike ushindi. Yari toleye owenza shunga wanu no wenifu wanu. Jwende le suala akahanda huu tukufu wahanyu. Osuko alelo jeri hadisi wadzima ba. Tati wasulomba banu na kanzaniji. Kwezi watukufu. Harumweze nti kamili. Wanduro oha wende wa some waje wa servi nti ya hawa. Emaka uli ya mado nga mdongozo. Ele jeshi la Komori. Ele jeshi la Komori. Mro hama ba mende mfanya formasyon za arme. Yabo mla usoma mje mwanilie. Arudi ya hani. Mdoli wa mbirili arudi ya hani. Rele gashi zilu haruma enti ya hanyu. Mla usoma mje mzi wanilie mzidafi. Mla usoma mje mwanilie. Wanyanyanyi. Watu ushinda. Ekengu anzo wa rola hitu. Ekengu anzo wa rindu anugu tulu nizo. Mla usoma mje mproteje. Mhifavi mbirilie. Eze mumtalakati. Eze bien. Zahinti ya hanyu. Basi ezendongonda ruizo. Kamtubiri lia emipaka ya henti. Kamtubiri lia owanyanyanyi ne madhwamana. Kamtubiri lia ezemaliza henti. Sha mnede mrendo ambwa. Mrendo ambwa za msiru ne mwana wa azali. Ewa mara nzina ngale kampa banu ndo de place. Sasa mjuma banu tsinaida banu babo ndo nda mjuma banu aba mna jilase basi cha mudo da ubisa na bocho. Njuma na muzisa na badu nambia o. Hai zwa tukufu. E aba satina kamtuni ona uni ni na jiroberin. Hai zwa tukufu maisila mu mawatania. Tichaba nujena mbiyo o anruwa she, no anruwa ume. Nwazate nwa baba wahele jeshi la hanyu la ukana. Haina ujofaya abo. Hafu kafiri, hafu dhalimu, hafu fasiki, hafu mtwana, hafu mshenzi. Haina jeshi abo saulo komori abo.
drum by in the atta him when I draw came and I wake a jaw, waka jahi, baka jadulu, musha and bang on the day. Hapula in the amu, hapula in the amfungi, hapula in the amarete. And then she had only my one draw, he be the hub, why he be tozi, hafu jaw, baseka, loya, hafu, ilogin rulis, go ahead, mroni direct. Ilogin rukafir, ilogin rufahavalu. Abadinga jo ulo wake karjau kairimu ulo wanum ti wem dubure. Aizoga mwambioni ba nyokana. Ebanu mla usoma ufiraji, mla usoma widi, mla usoma hindi. Ebanu kabati liotena komori. Ebanu kabati komanda komori. Ebanu kabati mbambre kati makapora ali wafiraji wedi wa mituzi na dhahabu au kaizoni zori mwana oni nizo. Mwedema adu firwa nyanyanyi, mwedu te wandosha huwa nyanyanyi, mwedema hibe mituzi. Ne dhahabu ya wandu. Wani yuto kwa bide na kati mdo wana jeshi. Alafondo wazinga reze ndo maru wado jijusa wane juwa mbane zeka kizaona. Lelo kapo mdo mshe. Hari ala ruma ukumbi. Mdo mshe waraka ujaza yamba. Zenuko zibiri ndo shavo na vukabasi. Ha? Zibiri ndo shavo na vukabasi. Demarashi. Amba. Urende. Utamarashi ndo wakande. Hai demarashi. Allahi bilahi. Tambilo sobrano. Wanuka wumesaji zinji wakumduka tusubu tia ya zitawa nushele msuweda mtaho wa zamba. Amba bona pasha na kawele behati. Behati bona tukati jito wogari nsiji watu. Kabati maji. Kabati vantelateri. Kabati klip. Izo zoenda ha maji. Izo enda ha mwenche. Izo enda ha mwenche. Elektrisite. Kabati shiliyo. Basu andu wa mwango andu shuhuli ni ufikiri ala majini. Ilo vushedi. Ilo vushe na. Mzade wu haka ushita kia ukana tite bote yangu tijirenga zani ndo shulini. Shabe hati wana tukati fiyo garini na pashi yao. Wallahi bila hata juzi ti pashi yae tijila bisi mbabi. Basi tila wabo ni sobo ntina bela mluela mbabi ni bale mbiyo ntra. Afira yeka. Wale mafurika wala nima nima njini wala wala. Abunga munga mwambiyo ni wankozi watu kufia ukana. Ebala komori pia watu kanda wasome ukaporali ngozi. Eba le jeshi la komori kasi kile ma officier wa ajida wa sergeant wa lieutenant ni mana wana mapede mdo ndo mwa do firo ni no du kumani na akunjam jam dama kana majeshi lieutenant na commandant na general na do walenda byao ni babiza fidi ya za sumani na du kumani na rufikiane ya ukana kabati jeshi aina ulona mwana jeshi na tukana walage na mnamwizi ujoka na do hiba mituzi. Gena mnafaha valu, gena mba yundu ito na mana. Unizora kantari mwambia niwa. Haina kutumabia gena jeshi. Omdu ulona mnafaha valu, kabati majeshi komori. Kabati arme komori. Yala mafaha valu, wala wezi, wamituzi. Okujo nizoro wana. Dobi ajoka jeshi yende yarende zila bahani. Dobi ajoka jeshi yende yarende zila ikoni. Dobi ajoka jeshi yende yarende zila mbeni. Watata hanyu, wababa hanyu, nwana nyanyi. Mhibi dhahabu, mhibi mituzi, mhibi tiwa. Mtudimu wana nyanyi wafi, mwede mwadu wa sawa na nyanyi mwede mwadu wa fira. Hai? Banuri jwa kama nubasu, kamtushi, kamtina nungu mdodo wa ndrashahani. Wana ndrashahani besi mdodo wa rege miwazine ne zibia ne masutu wa tuko mdungani wa kwa hizo nizo mwaisa mwazoziwa. Hizo nizo mwazoziwa. Shacheshi ya juenda enda somo, wanili enzi yahe, kapata jodo vile zemeli, zozo rengeze mpine legashi ila tulenda zalo. Kapata jodo cha wandu ya hapa sahari Marekani. Fatihuna na Lukumani na wao wende wa hadithi leo ni Marekani ya jaringe le gashi no ya mbulie mimi wa Marekani wako kwanza le gashi apoke yule risala na kanzani beshele jeshi la Komori na bemasikini tete majita ni zikrati ni zetenu na vanu wende kwatunga unyamizi wao sekulwa zindu na mabani hao halafu ye gesi ya banka mwendo na hibo mtuzi kana na hibe mbazi zitwabia mzire ndao hanu miji hatu ndugo tso na kana wansiondo wasoma armelinti jeshi. Abasadi ni elewa o mruja bob denari wa chengu dunga na ruararu haja huera isi ya wende safanya akabala rika bakar sina jeshi kar sina jeshi anga sina na mapede na wana mabaha na wana kazu watolo chumi chino da uwa wanyanya wa hifan wa tata au na baba hao shaho hamba ukana sha intide namna hele ti hatu ya bidika kuna ujua uri roma dira chemro trezori urengeze mali wende za rendera chemro empore dira fanya chao banu bidiri biridi mipaka izinu meli da zibizi na zona mvio da zibizi na zibizi chao chao yodi hazi ya jeshi. Abunge abo jokanza ambenge na jeshi Komori na la muhe yarenso una fiki ambe mnapete mimi mndu mangu liyo na mimi mndu mangu de ofisia mimi mndu mangu wa chita mimi mndu mangu sercha inubazi za kapora lingozi tungenda ndazo firo kwa tazo wabana mjomo de maibembeza mituzi ula na maibembazi wa ujohiba dhahabu mana hena renge se bon cha jeshi kadoki namna hino
jeshi ya kakiri msata jena mnayuni. Jeshi yo proteje o anati. Jeshi yo proteje madwamana. Jeshi yo proteje ntiyahi kakikishili wa inayena mdru. Ile roli ya jeshi ya. Ugena mdreje ibariju wakawa nkamja soma hindu. Mtola usoma uizi na uanzazi yo basi. Bo malaba madi. Na mkeya abo mdupa shiluani lukumani na fatihu. Wodo upande huu. Wazazeno wa baba. Yo haki wala kabati ya parozia. Mdia soma keka fanya hazi. Kabati ya parozia mdia soma keka fanya hazi. Shawallahi keba jo uja mdia soma ulona akilibano. Utusubiti ya jambi ukana inde na mna iko karumati wa luma depite wa ulu wa vetuwe shari na izango zonsipia. Ike hari sekreteri mwana wa suma ni wado chuko kabati ulona droa rumenti inu kamili ya ufanya roko. Rahe mbeje na muzisa ye. Iyo hata maroku ufomine yopi ya ingejuzi. Chaka mwana uja mruwa na jajibu ekati maviho na majamvi na marindi. Shiyo kishye banika nyo mbacha shasha mbacha. Marindi iyo defidia ya mtuje ya tola ilo jayo nyiyo wa komori. Showa soma wa bila shwenu wajuka namba roho. Mwajwa na rile shanti jibenu webaba nunga rondo na ishe leo sikurijoku parisiwa. Na riwala leri le ritawe. Shamda tubitenda amba nguda fiiban. Baba nukwezi wanu unu mseto utungu fanyishi ya wana. Unu mseto ufanyishi ya wana. Uze nguzi fanyishi ya wana. Abunge. Kwa msikini owa zaze ino wababa wazayo wanaomba onde wasome. Aba hana mdu angali owa na hanyo namna wajuka uduhenda. Bati hali ya mungwa jodo vaze jipo. Na mdua angaluwa na hanyo ina mna wachudo henda. Beni ujoka ule ngu hazini yabo. Nguhobole zirenta. Ezi unoge zijoka amada nyu wataza hao. Wana hanyo wana ume wao na mdua angale kengwa endao. Baateke kwa na udota kurusha zina na jipona na indi. Eze tobi ya warindua ozo. Auka inu kwa umu luto wenchi. Inu kwa umu ya walevyo wenchi. Tia wando wa soma wando nize doktora wando wa starabu wando nize rukwezo tipia. Tena wando nge mnada ba ya mba. Maedele yonda yao. Maedele yonda yabi. Ila mnyezi mga mwanesa nukali ndaba. Asha nyinyi do wa jinga. Halafungwa manzo ni juu. Ewe indwe bi udungo wani keze vocabulary ya uka. Enjene na mplua. Ba hema ema laba waja. Wado reja. Enjene na mplua. Enjene na mplua. Hey. Wala kwa jaona indwa mplua leo. Eba nunga nwambia wa indile lua jauri dunga. Emergence 2000 à l'horizon 2030. Emergence à l'horizon 2030. Emergence à l'horizon. Ama. De Awara ya la likem zade au jardin Egypte. Et la quantité de mzade ya tona zo mambia. Mzade ya somba. Ewan kutina ndoko wamba kutina ndoko fanya. Ni mwambia na mtsi mwambia ni wale. Ezabi yetsa sa. Ni mwambia ni za e. Ya wara ya tukana zoambia mdumisha ya u aunda zeni kani mwambia azali nguwa hamade leda bala la mdumme la pareha wara onde aruma jarde onde wa drage wadu hadisi wende wa miye mnaba mdumisha ya kanti hula mdumme ya kanto pande unu alafungwa sungwa angali ya nakaba tuwambo nongo. Aimru mshemisu yungu ambu. Matullu ayi haga. Nta zai nta. Kwa mbambanugo. Iba nuto jau nipara unla likaruma. E park, e jardin. Uja kutuna mbambanugo. Baula mba ulu. Engwa zona. Ntina soaba. Ntina sofali. Matullu ayi haga. Tu mbambe ne mporto kuwa bo mbambanugo. Ulalu liata. Areje haono mdua jiha wara ya kanti haruma bao dingoni vahe ngu hadisizo ya wara halafuwa fanja. Areje dingoni jawa ishi yao la nguwa biyo ya wahe uka. Ghira kama addinia malhash toam. Watina we dunia inu ketina tamu. Bahibo ya reje zababe shetu na mna ila habause ya wara. Ngo juu. Watina we dunia inu ketina tamu. Ah merci shukuran bahibo la ba shukuran. Yede namna wakomori waliyo na azali. Mdua biya ukana. Cette fois-ci, un jeune et un emploi. Vaya jambi au Comore, au Comore. Oh, un jeune et un emploi. Shababi pia katuka ukana hazi. Arejei tse neda mushide ukana. Enta ghera kazayi taamo bila malh. Arejei ingwa ambi ula wara. Yauka. Watinawe hamasha hula. Shito na shingo. Vahe ula. Shukran merci au. Bahiye de yabili maja mwaka uyere wayo. Le amtulidye banga we emergence. À l'horizon 2030. Merci, wewe demba bari wa minio jaw. Abongu jenda kentia ta 2030 je.
amjone de haja da madesi tayo njo monesani yabo wakati ila yafanya jihawara rudia rejezeshe twa dingoni yambe ukana min ghaira kazai al bahr ghairi samak yarudia je amkana watina wa mabahari tona fi merci katengu jomba ukana enje haina faminga ijo ukaha mama ruwa bahwa komuri haina fami yede namna zali ali uso ishi kalima yola amba areje ya jamwa bian wanyum bade hama avec mtu amdo ji sanu ji wamba oi kasi na rugoza oi doto ishi kana ndo amba chawa yede hambe chawa ebanu mone video ile yaka uweze shasha ko shondo tambaze mbu wa emwi wono mmono ngurongo haru matele wanjamba ino bwali mtu panja au pangu m90 ni chawa ashifan jama mro amba shada la ilaha illallah mara nzina galeki yo au la wala quwwata illa billah namangalia sumani bomnyawa namangalie bwana sumani choi ha mbaye zembayashi chenu za hangu hizo kweli bala vita kaujua ukaya bala dependance ya hii ni africaine bala hii dawla wiyo dalibao tukafikir kama vutu la machine tu ulamba nkiwa hata ya lupa tatumikati na mwenebe atusha mbuwa nini kazibla zika pia artumori nga arme biche ya hani Ni modaba. Dobi du kore kama pesa ile zunguria tako mtu kama kama pesa. Agency pia ngizo na problem. E wewe dobi du kutoka uta ndio bodab. Ndio maana nikoma bien wallah. Ha, aremi zunguria zunguria wewe basi na mtu ile bangu kutoka. Dobi du kwa bila message unique. Na wenga wena tito na amani tuna nongo. E bana kama mramu wao ya uka bana kama mtu kwa ni franco. Ah wala mimi tika hamba ndaka uju. Hakutaka uju bodab bila matina uka vice president. Moi wa kamili kujaelewa ya ukana ebije lugaruda ebana kama ilo kama tuelewa ba ebana kama ilo kama tuelewa ukanjaka ujua wotim na mduja ushawodi amba ka vice president e vice president kutuelewa ukemi safara yinu entidwa liba shanga renga arumwe ntia hatu ai safara yinu pia ngar jula alafu bo ajul alafu bo ajul atika ntwana tena bukana cha uchao ngamwamini ebana kama ilo kaizo na ba ukamini haki ukalindaba wallah ka angal johunda mavuna kam johunda mavuna kam johunda mavuna da kam johunda mavuna hindi kam johunda mavuna hindi abati kan saje nambi ukana notability ya komodo aba hindi mdu fanyo ada wajiri ndongo tsainu hari ula maweni enugo ya jiri maweni nga mwanzo mnambi ekairi au unumsiba Eka ireza jiri maweni haunu msui babu wa komori. Na mbini mwone seni. Wakati yu. Sikire kumoridi. Na mwone wa komori mnambi yukana. Eka irizinu haunu msui ba haunu muhima wa hunde komori. Rezo nguza jiri lelo harumo mji wa maweni. Tainu kwezi. Na mwangalia mnambie. Eka iri wa mji unuwafanyize nguzo zinu. Jinu za hangu. Hau unumsiba wa jiri wa sujidara cha madai hai tsainu wimdi akaulola bwana harusi habaliwa amamfaume
nga mona ndo kamso nan wana haru kutua Bwana harusi tuwo haja abaliwa ni majeshi tu. O wandu wala wafanya ndo wafanya nai. Le dele su alangeri johan dele. Presida hara lo akazwa mwafitako. Abaliwani majeshi aduji somo na jao le bwana harusi le jumbo la taifa ayaya ayego duji somo na jao bwana harusi go duji somo bono ya uka Aisange président. Et va nous. Gamjo Fasiri Jésus. Aye, namjibu. E wafanya andro au wafanya na ibo wafanya namna hii. Na mabeze fikira za hani. Wafanya andro au wafanya na ibo wafanya namna hii. Wabala bwana harusi, wambaizaru mwele fitaku wa mroa. Namjibu. Wafanya andro au wafanya na ibo. Na ikada mimi tiwa bara da kanti yani aina usiku joka almadi mitika president mjini hatu wanroa wa ndeme ya jimbo la taifa mi president kairiwe ya visa hakika wafanya ro asuma nikana ujahula ina ri arala eneni jomra wa bisato jompulili ya yatrao timbanira dibo mjini majuse bwana harusi wanyu watu mbani bani room livo apo mhogo ne majimbimli mkura mwede mzini le jali kone tuwa rabu ababa saina mduge presidom mjini hao ni mdani hao ababa hini mduge presidom mjini hao ni mdani hao tijo anza sinu sifanyili wakati hiyo eke emnafaha valuwa sumani hajagwa nzu yanjo mjini kana ujisiwe na mnayinu ababa wameziru ajona wadewa mjuse na mnayinu shainu mjiunu wanjiyan roti wabaradi ya ufaisu waji Wobana harusi kwezi. Eke nguti mbuluwane mwana wazali mtuwa. Sabuti ralo. Emfaume aralo.
Alors mon ami Joshua Dingone. Alors mon ami Joshua Dingone. Et va nous quoi tout ce savon. Et va nous quoi tout ce savon tu nous quoi. Va nous quoi moi tu vas la dose de nam nay là-bas. Al muradi mi mi. Singa so wa he uya wa fanya ndo omjiula si ubaradi. Omjiula si ti wa baradi. Aina wa ndu wa na president bas. Omwe atoja apo mhogo ya vundia zemba fu hunu ya uboha. Ajapo mhogo wali ba homji wa mshukuri ya wa mdo wa mzungu sa wa mtinele jimbo la taifa. Abuge wa tukufu. Ngamwechele zizo omji mtukufu wa funguni ya ngamwendo wa zibu wa funguni kabatu subuta mwambiani. Shwa komori mwa nungo nao pia ya ukaa. Sikini funguni. Masikini omji raisi wa hembajini. Wandungu ambao omji wa funguni ujatanga. Wakomori mwa wanili yao Fatima Mzee Saidi Rahano wa funguni. Masikini omji wa funguni, omji wa ari, omji wa mashuja, omji mawatwania. Poso ujua unti pia wadailia emwa na mshwa hao ya hezo omji ulasheo. Wallahi bila heke Fatima Mzee Saidi. Ya tu valorizo mji wa funguni arumo walozine osea indie ne komori ranele jishenzi ilo. Fatima Mzee Saidi wallahi ya valorizo mji wa hanyu ranele jishenzi ilo. Funguni nga mwendo wazi. Chant kwa tu icheleke kam tu nandoma biyani. Funguni nga mwane hona hii. Ni wastarabu wa funguni. Tijaa ubo wa funguni. Ranzi dina dwa musi haba uduwa ka vice presida. Wanungu amba ukairi sede hasane ya hafa. Wanungu amba ukairi marehemu sede hasani. Kairo hafa anualuna muda ila idungu amba fabatu ini la ardo khairo mendo hariha. Kairo alo omba ni mwe ardo dirhano alo udingu jumo mwesheba ni shanti. Shanga mwane hao na ibu wafumbuni. Wallah tallahi. Gamlani hao bu wafumbuni. Gamsijini hao bu wafumbuni. Mwana mshu hanyu kwa loto jarangu wafungwe na mna yu mdaze na mna yu nuke takeli jasiha. Oh yeah. Oh yeah. Etindo walo bonte, etindo walo ndani. Shabasi, basi, bo wafumbu ni bo wambajini. Bo mdaze mwenza irumbi. Epale zila ndabora tuka hamba wakanga mdaze mwenza irumbi. Badi unukio mizinga na mkai kwa na mkai. Badi ezentipi ya wabujeo yihonga bo andu walona mizinga. Ezentipi ya wabujeo yihonga bo andu wa terorize wao. Shabu waka mashujana mawatwania wadhubu wanduwa waringi. Waja wenji iho wazinga rilibela archime dina waupia. Wadungwa magena mjeri ila mwena mjena mjena mjena. Waja wazinga roka mtina mazimu wafanya. Na mjomodo majili sinde majali koni mwede maketi la nina ho. Ba wenji wanu haruma nyinyi banu nabwa wanikuwa mapesa. Wallahi ngabu wanduwa rilili ya amini. Ngabu wanduwa rilili ya amini ya ukamliwa mapesa. Ni wenji. Gemdu na renge msohafu ya tawaze andirekte yabo. Ya renge msohafu yabo ya ureme pi yabo ya le amini ya ukana uksimu billahi la alihi la adwimu. Ekana paroni kiwa hata enero. Ne wandru li wanona ono wandru wazali. No ilinidazi. Kabati ujo subuti yabo ya panjeza nguwezi. Ka uksimu wallahi la adwimu. Mdi ya tawaze anje msiri ni ya renge msohafu ya fanyi direkte yabo ya ambi ukana. Gamlo amini. Soni mwamnyezi mgu kwa wallahi, atallahi wa billahi. Ekana paroniki wa enero au santimu. Nuwandu wazali ni ranga nyambwa na yunu. Kabati ujo subiti ya zambe ya unyi wenji. Kabati ujo subiti ya zambe. Habo kwa owandu wali amini wa mwanani. Wazijua wali amini. Nana ukaza lenge hajwa kwa wanandu madanjere wa andu waluma suri yaba na ajuka mwani mfuwa wa mfunguni. Abenge namkontinue kwa mbaya unafiki. Namkontinue kwa mbaya unafiki.
Mtoto mwenza irumbi, sika sina shababi mkombozi, sika sina daula yaki, sika sina komredi, sika sina furokome, sika sina chau. Nganyina hiri? Nganyina hiri? Robo rimwede zanyo. Sinzi hiyo rimwede zanyo. Alafu wa sangu wa dugo ucho. Wafaba nuwe problem ulo niyo ngotore maunu. Emana sujore mahiri? Emana sujore maunu hiri? Emanama mtukufu ni amini yo, shuja watwani ya. Amedi sa manashe wa doktuer. Salimu Aïssa Abdallah. Aïna kati, yowune rea nrogo zinchi, mi ujibi wa mi umshukuri. Shaka tuhanza ni vumbu wa wanu makandida. Wanure makandida, ruwato makandida, warirende naibu mwana mamedi. Wanema na lelo na nirongo wa obanu. Shele, baba nga bandu wamba. Bari ya boma uduwa hundangu wa jwamba huwa vumbu wa. Ema nga ufiranga watika uja mduwa nusena ya jia fanyezi wa nzamadi wa shenzi wanu. Mimi, wantona ezi ntona mizi nga ntona mali, nisuguti wa tirongo wangeji zwa kati njo kana hazi. Harumwe nti ya hangu. Eketi njwa aeroporo ya. Ngelazimuyo, rirengeze salle d'attente, ngelazimuyo, rirengeze piste, ngelazimuyo, kemvuwa nge nyao, eanvyo yudo koste direkte, rifanye, rogari weka yao, eanvyo nge joo ujaikaze, wanduwa bira nume pasareli direkte, watidore mani vwano upe po na hizo santipi. Ngelazimuyo, rirengeze menje, pi aeroporo, umbrado iwa na soa fihe menje, nizorongo. Ngelazimuyo, rirengeze tapi, paske, mnatapi nge mtiti, wanungwa hama kwa singani yao. Ah, direktor, hama kwa tipi, mito amba unye ulipa ya sada onaye. Presidamba mito ba unyuli pa yasa fikiri kwa lati kujanja kuzi inti kujanja ni aruma mama minane joringe nti udamba presidamba cha presidano sambala bumbu mti urama vida da wane hupu yeye dina mna chukua mdeni nti hangu wane nti nini hatu wane mna rajitoa fidia lokani mdeni nti hatu emana leori wana unda boka mdeni nti hatu unda bora zali wapanda bora nchi yabole nti na uchani wone pare ama fiti na mna il gebidio ba chuo dodani yabu gebidio ba chuo mapano gebidio mdui ambao vunguzi yabu na nivuri sema ma Maje sho pare nyabo mnahara mujwe bala bombo la gari la swanya control visit ya de dabio yabo kubohele gari ile data ezume ngo bitano bale ujedo ujono ngele bombo ile shakuna kuna ubali ya gari ndo hafeda ono wala bana usum tsuko bonde sawanto gardio vurise wa pare gardio hunda mapesa gardio hifadho anati ngabajo ka discipline ah ola na banje ngele gari unyudi dawne ya hupu wa chono ngele gari ngolo biamba tupo bale ngondo bonde sawanto wala hula pi Eyo ngaona garibi na parembi na na watu mwenje watu jao gari ile tufanya control technique alafu wende wafanye bitamani ngamina mwana mazuki wangu fundi wangu mwikoni hajakomoria ba wallahi hatavunzia mrwamba fu ende ile gari la ile balo ni mzuani wala era ina ba ukana fundi mrwanga ile gari ba ngilo namna problem wala mrumanga abale ile gari ende afanye control bala aenda ni kwa kitas amba ikamtu control ile gari hai bofu ende sasa Bofu yenda sa oba yai. Hoye mdudu amini. Ola bala le gari bala hala waya ba hekoli ya mru bese una mbude. Basi wanda bala ende le gari ndo lika usaba si li toro yeda le ende avunzi. Ende le pitali ende yani kwa kirita sa amba dola do le prani na tiende ni bas. A jamguro si wa sofi wanda le ma nduza ya katobi ba jam tonto au ruba la vunzi ya miro mbafa kwa ubaizi wa rakabe wa maori na izuzon tipi. Ngamona ule negligence amani. Ngamona ule mevwa manu. Ola ni kwele gari ya litunde katujo kani gari la hubo hauli ndini ende afanya kiritasi emwimu ulibe mapesa basi ba hola ba ende atoa mapesa ende amba ende le delipran wati na kwa fanya radio wati na kwa fanya analyse hamdi ambao afanya kisi dele gari li sambalia yundi aba lavu ntia miro mbafu shabo ba tupa swashe itwa ma onada muinji anto tsika wona mabala ila mafitsi abonge hizo karna urenge ntia tujibudia ndoko za mafitsi na ngari jo ifadho anati mdu jo bala gari ngondo mbio rani na mna lazimu ngari jo ziele gari rengele gari ngari jo rengele gari na chauffeur ndia fungo Gabo namna boke kemdo abalele gari ya biyo yonse kana ah wiki kati do mana woinge asanse parce que ya joto waro woinge pre ya jiwe emdri abale ya daruba na garibi na parembi ya baleze biyo zinu apo wiki kati wae swa hale we swafi swa we mjufumu ya boke kati mro bala gari parce que ngujojo wonde sawaru au ya jiwe yafe ya boye ubo hale gari ya zilo ati bale gari tena ngari jo jazema jesho mabareni aina jeshi utoka hanza ya mbengu ni kwa mnari yali no ili mwoto jwa mfilme awi yandi ya mfitin awi ya mwaregistre basi wakati yungu chuone mruolezi jwa mhunda yuede na mnari joka urengeze nsi hatu kwezi watukovu amange mimi rawa uri wanuna au rawa urambanga si watima ifuri beuse ruambie za kweli ifuri beuse riwabe use ruambie za kweli amange ya vokwezi watukovu tikanzani mjulizeni ya ukana ngamjouni jiburansi Enganyi ravi azalia rohena kabula banu tihale banu waka mti ravi. Na mniji mungani mwabieni elekali ululamu isu na kanzani mwabieni.
Gamanzo azalia rohe na kabula banu hau kamti kamtu hanzo. Kamlindo ni dele jawabu kwezi watu kufu. Basi aina mndu wokonge yabo amanzo wandushenda bas amanzo ni wone wandushenda wanzi ukana ngaranzu ya rohena kabula alafu ni meni ndongo bana aina mndu boko hajomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azalia rohena kabula banu na nzihe yabo ukana lijohanza azalia rohena kabula wakati wa mjumabia on intika wu enregistre mu video il na monito bi amadesi na monito bi amadesi yo capture écran haruma video ya kahenda kam tuona to kamadesi atangu koze le dito le dima linda la dito ya tuka wone sache wanruane wanzi ya ukango wanzo azali ya rohena kabula haina mruanzo azali ya rohena kabula na nifanye sinyi yabo Motibi linda run netsanu ngamanzo andushenda dushashi uambe ukawa juhanza azali ya rohena kabula ban ya rohedi ngosi wandushenda banga wale yabo wandu sita ha wasa wanzi yango asungure jeza na banga manzo andu aji basi wandu mengo mine banu amanzo andushenda basi Uanzihe ukana wa Johanza azali ya rohe. Wandu sita wabaki wandu wararu. Harumu watu kufuwa lobanu wa Johanza azali ya rohe. Wabaki wandu wa ili. Wandu mfuka redo wanzihe wabaki wandu wa ili. Wabaki mru mzima. Basi ngamwambia ni rongo. Mwenyezi Mungu akaurongo haruma surati Yusuf hambahindi. Hamba laqad kana fi qasasihim ibaratun li ulil albab. Ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yaday wa tafsila kull shay'in ila akhir al-aya. Eze kiswa zavira zila zouka ya msomo o anruwa renge darasa. Ska Egypte yata 2009, kumbe 2010, kawurenge diplomi ya hangu. Basi, wajabwa kawandi saba 2011. Zainul Abidin o Tunisi. Warenge juni yala mapesa. Alibala wenda Arabi Sauditi. Kwa wamba 50 milyon juni ya ranzi. Watina yao ya atendeza. Tihale yao Ali Abdullah Salihi Hweyemeni. Uwato kairenge mateke. Tihale yao Muammar al-Qaddafi. Baada Saddam Husseini yede yanda ya atende. Tihale yao Muhammad Husni Mubarak. Wanru wao haina mru haya deside. Baada yendo ya lemewe ya hente mwana hai. Awenge usiku wa lelo azalido anzu yafanye zeno go hizo na ruombe Mwenyezi Mungu ike eza hunda Muammar al-Qaddafi eza hunda Zainul Abidin eza hunda Saddam Hussein eza hunda Ali Abdullah Salih eza hunda Umar al-Bashir eza hunda Husni Mubarak gezi jo hunda Thumani mudautu wa hali hauka haisango ndo yatumbe mpaka guhonti ya ukana e peplo povre ya hoa Komori wanua ndo ukana watofagizani anzaya na nyora nezetabu hizo Amonge Mwenyezi Mungu yo ujua ufanya makri e mwana haya kajala hahe Amonge abatsika ujaban lelo nje ni meni nyu andushenda mlobano haina mndu nambie mndu ndaye ya uliliwa hauya fungiwa hauya tolewe mwana hazini hautsona maji utsona mwenje tsika ujaban nje ni meni chimeju wangu mzee wangu njomba wangu zuki wangu mtukufu shuja mzee chatwa dahalani Wando wandu watukufu wazalano watukufu.
ukayao kwa naukiri udhalilifu au kamyezi mguba ya mumbani hamba walakadi karamna bani adama mwanadamu woi rimumbu mtukufu rimtukuza utina utukuzi wa ni mnyezi mgu njensi chiniwa ni padepidi ni mdua madui mnyezi mgu subhanahu wa ta'ala kanauni umbaya ntukuze ha nje ni sijiniwa ni mfananoi ebana kamtura kwa kutofana naye e kamtu mona wei tida utoka hujate yani sijini woi sacho mbwa ni mnyezi mgu subhanahu wa ta'ala ha jeri tikisa e ebana mparu mwana hafa ambangu wena mnaini na mnabi ya zakweli na sigari ndele mparu mwana hafa ambangu wena mnaini wa suman na mnabi ya zakweli e na mnabi ya kweli mparu mwana hafa ambangu ya nyugo wena mnaini exide costume ya bila beswala yitsuko kama zina uvundo na ndi nitsiyo boko kulori nda yino costume ya zinza nitsiyo boko kulori tsayino kulori ya hembe mino nde costume ya zali ya bile ya ola yino koma zila ngenge na yino costume ya zinza nu ya ha vanoka mashere yao sabu emakoshi ya mbese wala ola mlo danza fanya kaba za mnazeze emakoshi ya zali mdufikiri ya justicio ama malomo ya na ndini ya yandofu inde costume kulere nzima ya zali ngenge ya saya ikuto kutofana noi zikandiko jinsi hatu jaja irongwa nini wewe boko beso ni wede mwananya mwene akamtoka kali tobia za kikanibali na mwene tobia madasi atele zitole de zima libali yoda ya kozao na mwene mnazito ulo pande hun na mwene mnabali yabali yoda ya kozao ezu tobia dozi mparuzo na rubia pana tobia madasi na mnani yema ndamu ya paru fa tobia madasi wanuguro go gamtse hobure bana amtodo tsana dzalo si aboyi ba he Tanzania zem njomba hanko kamtodo tobia madasi inde mana udungo urikakia udoni baba yala uriko kufia kazi asikini waiba he masikini toy ariba nwe de waringe ma american wanzo wa jawa wani kele gashi ya waibe luna usufa jihad ariba nwe ma american wanzo wa jawa nikiwa ele gashi no ili wa wakuvre wa warranty yao abungi abonyi wandu watukufu mlobanu mwanambi ya ukana nga mwanzo azali alawe na mwishie ndogo tazinu bana ni wandu manzo azali ala we na mwishie Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kaurungu arume Qur'ani hamba ukana Bismillahir Rahmanir Rahim ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa dhannuna idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين وذنون كم جواه ذنون إذ ذهب مغاضبا وقد يتكراجي أنا وتونغ فظن يفكير أن لن نقدر عليه يسو كبال باسي كارنهم سيدية فنادى في الظلمات بس يا كورميزا رميلك زاو يا إسا يا إسا طوامايا يا ديزيسبيري ألا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين كباتين فاومي كاتيلا ويوبوانا سيفان بونغو فوهاكي كامي تيفاني ناي فاستجبنا له وكاتي يو ركوجيبو ونجيناه رمسوف من الغم رمتوهام وكذلك ننجي المؤمنين يويد نمنا ركو سوف واندو وكويدي أبنجي أبو تكانتانا بيوكانا نممجو هبو وكومو رانزيلو سكواليلو mdore jeza la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin eya dunga po hinto wa inna yunus la minal mursalin idh abqa ila alfulki almashhun fasahama fakana minal mudhadin faltaqamahu alhut wa huwa mulim falawla annahu kana minal musabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun fanabadhnahu bil ara'i wa huwa saqim hamba engetsindabu yakamengono subhanallah hasbi allah wa ni'mal wakeel la hawla wala quwwata illa engetsindabu yakawrejezema qawlu yao falawla annahu kana min al musabbihin engetsindabu yakawrejeza subhanallah subhanallah
La hawla wala quwwata illa billah. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Ingeti labi akawrejize nwa mnayu. La labitha fi batunihi atojokaha. Baki harumwen tehele ila. Ila yaumi yubathun. Abunge kwezi watukufu. Ramali ramvu. Ramali ramvu. Rizitoa. Rafikira. Ili asumani edeza. Basi sika umrejeni bano suku alelo bo watukufu bo wakomori. Ukana mtume sallallahu alayhi wa sallam. Haka urumi ya mvu. Haka urumi ya mali. Haka ujitoa fidia. Shaharudi haka uambadua. Nabake wandushenda banu. Wani ke promesi. Warengemia dosoni mwaminye zimgu na wakomori banu. Ya ukaranzilo usiku wa lelo. Abwe masihu yanu yohamba laylatul ithnain. Ranzilo usiku wa lelo unu. Ngariba kiyo ne makaulu yanu. Bahiminye zimgu gujori jibu hanje maharaka bi idhinillah. Gujoro nese umujiza wahahe. Ngabo duwata inu. Inu yoshikomori. Domruhamba ukana ilahi. Hewe mfomi wangu. Au ilahana. Ewe mfomi watu. Inna min ibadika man bagaw wa tajabbaru alayna. Haruma, siwaruma haho, ngabo andu wa ikayao. Wa isa watumbu mpaka. Warende hawa takabarifu na wajabari usoni watu. Fa arina kudurataka alayhim. Urone semi ujuza ya haho. Usoni mwa wanadamu wa ikayao. Wari ulili yao, ngwari dharau yao, ngwari sijini yao, ngwari hibi yao, ngwari fungao. He mnyezi mgoe na muishieshi kwa mwari kamchujo hambina mnai. Ngabo waruma haruma, si waruma wahaho, ngabo wandru. Watakabari, warirohi, tuano, rifunga, noridhara, unorihibia. Ekurone sumu ujuza wahaho, bo mnyezi mgo. Fa arina kudurataka alayhim. Urone se puissance yao. Wa anta lhukmu l'adlu. Bawe wede mwenye hukumu. Mwadilifu. Kad khasamnahum ilaika. Karimanona au hasiba aburi ureje watawakalna. Jitawakalisha mnyezi mgu fi kashfi madhulamatina alaika. Heze nugu ziwana uro dhulumiwa. Allahumma ansuruna mnyezi mgu rinu suru siwa komori. Warudda kaidu mina dhalimin man dhalamana ila naharihim. Wangamizo wanru warangamizao. Allahumma alaika bid dhalimin. He mnyezi mgu ye. Joki penu wanru waridhulumiwa wanu wa mnyezi mgu. Wakuduhum akhada azizu muqtadiru. Warenge mrengo boko. Gojo ukaya. Kiyasi neduluma. Nezitabu andu anwaro nisawzo. Gabudu wa yabili tayinu boko mdukala wahamba. Allahumma laka alhamdu kulluhu diqatun wa jillatun ala niyati wa sirri. Allahumma laka alhamdu ya man tawahadati bil malak wal malakut. Watafaradati bil adamati wal jabarut. ملكت فقهرت وخلقت لا تغيب ولا تزول قائما بنفسك سبحانك أنت الواحد الأحد في جلاله وقدس الكبير المتعال بس يلما قول مهم ينتم دويا بابانو أنت لو سقال له اللهم منزل الكتاب أو من يوسي ساي قرآن ومجري السحاب وين ساو زنيورا وزيد بلاس وفن يوزوان زاو هازم الأحزاب وين من يوشين دا إبارتي أسير سينز إبارتي نوالون أنفوني ما جشيون تيبي Mnyezi mgu tidi ashinda mbaraka, ingabu ya kana jeshi pisansi ya mada. Tidi ashinda Kadhafi, ingabu ya kana jeshi pisansi ya mada. Tidi ashinda Saddam, tidi ashinda wa mtipi. Allahumma munzila alkitab, wa mujiri ya sahab, hazima alahzab, shadida alaqab, sari' alhisab. Allahumma ahsi sihrata wa awanuhu madada. Mnyezi mgu na angamize asumani ya zali. No wandu wa mangari ya warendoze na hii. No wandu wa msaidi ya weofanya malala wa weangamize nti ya hatu. No lazo wa komori. Edu wata yyo. Basinga mumdengo yoni miyadi. Ya ukana. Eze du wazinu. Uramba ridoze amba. Ahusoni mwe adui. Ahusoni mwe dhalimu. Bahinga mjo uona. Mdata mbegu la uzo wadwa. Hinga mjo uona. Edu waya miso. Do amba. Allahumma anta hasbi. Mnyezi mgu wede mwini waikaya wede uwono sinuhunda wa fi man dhalamani wede ujon libia wa anta hasbi fi man adhani wede ujon libia harumu wanruwa ni mudhiyo wa anta hasbi fi man khadhalani wede ujo amuni kwe dosye ya himruwako handhalilisha hanitawuhar hanangamiza fahasbi Allahu wa ni'mal wakil ganzwe dosye ya hatu uririhe mnyezi mgu timabia nukakabati fundi kwa mwuri ujosubitiyambe ukana mnyezi mgu na angamizu harangamizao
Nguya libendo wa ndwalo na irumbi nasi. Pia watoto ha eh ngwa miodo bina mnaino. Nguna anga mizo wa hibi yao wa ulili yao wa rifungi yao. Ha wingufumbu azali. Ah bom ndo kazali ngwa ndo nai. Ngema na mtu ambiza kulinda. Njamba azali tamba o nguna anga mizo wa anga mizao. Nguna dhulumu wa dhulumu yo. Ngabofundia jusbiti ambedi na mnaino. Allahumma dhribu dhalimina bid dhalimin. Kabatu jusbiti ya yambe. Afuka pia ngwa riao azali. Shabu hutuba ibadallah ittaqullah. Mndamnyezi nguda. Mndamnyezi nguda. Namna mwa mdwa mbaita kuhazali. Namdori ya hazali. Yeke ya jana mumlikeza mikro ya suwamesi ya suwalizu ya menyezi suwala. Yama na mtuwa lwa mbina mnaya urukana. Itaku Uthmana ghazali hinta. Itaku Allah. Gena mwabedu wa yukana. Mnyezi muna angamize. O angamiza wa inti hatu. O angamiza wa anahatu. O ahibi yao inti hatu. Yama na ritona la pitali. Ritona msomo. Ritona loteli. Ritona tere. Ritona. Yezi hazi lukane zemali zatu. Zihiba ni wantu. Gena riwambe zedu wazinu mjemu mwane. Allah bila hekem mwabe zedu wazinu. Maruzi kadua ula miharimu li ijaba. Ikemu mwabwe duwa. Ni adabu ya duwa. Mba usobo masihu mtawaza. Mahinga mjo wone. Ikemu ya zingwa toto mfanyo ni mujuza. Ya ufanyi ya Muammar al-Qaddafi. Waya kanzani ke Saifiddin. Ya ufanyi ya Jamali Mubarak. Ya ufanyi ya Husini Mubarak. Waya kanzani ke Jamali Mubarak. Ya ufanyi ya Saddam. Waya kanzani ke wana. Ya ufanyi ya Ali Abdallah Swalih. Ya ufanyi ya wapia. Wafari kiperiyo dintima. Yuhamba printemps arabe. Arabien ayil arabi. Mnyezi mungu wajandi wa naharamu wale ni mdu wafanya mahamingo miraru na mahamingo miraru mwezi. Mnyezi mungu wende wafanya vote ni mdu wajini kakatra 29%. Basi, mnyezi mungu waka ujaya watubi sewonti. Ewa wakana majeshi, wakana ankili, majeshi ya hawani, majeshi ya bonti, majeshi ya barini. L'arme de l'air, l'arme maritime, la izo zantipi. Mnyezi mungu hatu warenga fasilma. Hatu warenga fasilma. Yode mana naka ujani meni banule leo kana. Eka kweli nga jina hamu ya anzafumani azali ya lao. Rito weze maliza hatu. Itoweze mbuza hatu. Rijitowa fidia. Ukana vanu mdungu lemewa. Vanu mdungu narugozi nji. Shanga mwona. Majanvile lo hajangu wa mwona. Hey, wabe nge. Ewa nguwa nzo fatia yatifanya hazi ya soma. Ewa mwona utofanya hazi nji. Na wakakuta soma hitu. Nabu wanru nji wa soma wajua wa shari. Nti hatu kakabati mdu. Tima biya nukana eke mdazi na mnainu wanu. Kabati mdu jote mdu mshaha. Ujo nanane mdu mshaha. Ipaka fatihu ya towe kirtasi. Izo deza mbakisha ni yao. E ni wanzu ya ni mba ubule lo. Na dobi ya kiritasi wakana bufati. Wanti janzane de maze leo. Leo utende ba misu janzane telene de abu. Janzane jeni rumi yamba biyo leo. Zeli zambakisha ni vana. Wadu watu la desisyo ya wakana mdratu wana nene mdumshahe. Aune mdumahe paka fatihu wende ya one. Au paka fatihu ya tende ya vire lansi. Zeli zambakisha ni komporto mamdule nimu. Amunga ya basi kanzana bihindi. Kamu mwabwe zedu wazinu. Ika yao unu msomo. Inu de Kur'an idi ya rusome sazinu. Ya uka Yunus alayhi salamu handra haliwa nitehele. Basi hatoka juma subhanallah wa bihamdi subhanallah alazim la ilaha illa subhanaka inni kuntu minadh dhalimin basi inde yakamba ukana haruma surat as-saff wa inna yunus min al-mursalin id abqa ila al-fulk al-mashhun fasahama fa kana min al-mudkhalin faltaqamahu al-hut wa huwa mulim alawla annahu kana min al-musabbihin gasi daba yakajuma utofanya tasbihi la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun hatujka hala lumbani huata baseke kartu fanye tasbih kartu istaghfir kartu am hasbi allah ni mal wakil karjo baki o hanyani ha wa shenzi wan huata entwa kiyam ya bili do hamba ha edu ayun ya ukana wa dhannuna id dhahaba mughadiban yunu ya qur'an wa dhannuna id dhahaba mughadiban wa yahrum surati al anbiya fa dhanna an lan naqdir alayhi idhannuna aidaha ta de kuraja rendiha mabala basi azalaisa no mwana banubasi akaufikiri kama labasi karandaka ushindo msove fadhanna ende hata akaenda za ina utungu na deception fadhanna alla naqdir alayhi fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhana kabatin faumikati na subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu ashimin sino kwa dhalimu mwenyezi mungu pisangu jofanya hizo yanzao basi ambaye ndi fastajabna lahu wa najainahu min al-gham wakadhalika nunji almu'minin inde namna riko rimtoweze hamuna hizo pia ngabo aya wakati yaisoma Dr. Almarhum Mursi mtoshindwa ni matozi aya hiyo akausome sokana wajipanga kweli waje wa mtimbeni nayo alladhina qala lahum an-nas inna an-nas qad jama'u lahum fakhshawhum fazadahum imana وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله وكعبا وجوار لناي قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لهم ووال سوا جيبانغا وجوام لناي إسير سينو وانيا نعزالهم ووال جيبانغا ورنجين سياطة دوميل تراب بوانزواني وابوباس نملالو نونو بس يهم باهين ريب inna an-nas qad jama'u fakhshahum ana ruzeru angari ana ntone dinangari serse baba la basi basi basi
ya dunga po hindi. Kwa wairo ubeiti uo, wazidi. Kala lahumu nasi na nastajama wa fakshawuhum, fazadahum imana. Wazidi imani, wakalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Fankalabu, ifasirabu, risari heze dosye ya hatu binguni, emyezi mgoe, asuma nazalari uwa, harifungu, harihibia, haritharawu, engo mrensi haritimizi. Fankalabu bini'amati mina Allahi wa fadhul, sila shari wa shibalia, zambano wazadze, khiri karibu, shari maidi, myezi mgoa shika usa khiri, shiri wasuili, hawangami zao. فانقلبوا بنعمة من الله وفضلا لم يمسسهم سوءا واتبعوا رضوان الله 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 ونجي نمرجو هم يزمغو رانتي دو سيكوا ليلو نتوكوف محمد ابن حليبة رنجي ادو اينوري سومي باسي باذن الله باذن الله يمكن يزمغو يرجبولي سلون سلون اي كونفيانس يمجو كانيو ويكا نازم شنداو ngari jo hundana na surprise wengine mnike miadi yobo watukufu ya ukana na rizingarele kalimalinu hasbuna Allah wa ni'mal wakil ala Uthman Ghazali wa mamahu na wake wandu yabo ngenge miadi yabo kana haina mdugo jo ambe hasbuna Allah wa ni'mal wakil nyezi mgudo ujori jibuli ya yede ujori dibilia hiyo wa misiri wa elewa maana ni wasoma wallahi kimwambia mdu hasbuna Allah ni kairenge mdu ari mabadiri na hitima راني كوامبي أمرنا من حسبي الله ونعم الوكيل فيكم والله إن أبو أندروان بينا من أيه أو أندرواو أبو مدى دلوميوا حبا لغار تمامبياني يوكا إن أبو جيشي يا كوبيريزنو يا إجيبت يا دو تورتوري واندرو ها تورتوري واندرو هاتا ها جهانو ميوا يندي يكي جنرالي هم بانتينو نو سافا يون لونيو هاو كاكا جاكا وسوغتون دابهانو Aka jo kana o wandu ya waadhibu pia watolana zila hina usiku wa jumpa sanga jo muayafu basi ha mbana mundre ntiba mitati zoe ya hunupirizo ni kedwa mana hunu atotorture wandu hata basi wakati ya jafungula na zila pia sami hilo hatrawe ndaba kondani Allah ya roha wakagari la bala zuma wakagari la bala zuma za beto e bwana wala bale la zuma zila zuka uro harumwele benizi mrungu hendare mana na mre zuma zila zi mrungu pia tondo wa tondo Yonde hasibi Allah wa niyama alwakil. Yonde le kalima woko. Allah heke mdu hanedu anayi halamba ilo. Mdu nambia mdu kawuni sami ya uyaweze ya rejezi. Basi inga mumeyone inga nyipre. Rantide masifu ya lelo yanu. Rikene le kalima lino muhano anyi. Haukana rito waze mali. Gari wanao. Reze fikira, reze mali, reze strategi pi yanga sinizo. Shaba sanga rikawure na rejeo hamye zimu. Ritahe maghafira. Astaghfirullah. ريوم بمنزم حسبي الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل على عثمان غزالي ناري سينديشي منزم ناري سينديشي منزم نباكي واندوشين دابو ونبي يوكانا والله بفخاري رانتي دي مرسي فيا ليلو غارنغول كلمه يلو لامبيزو كامينا هامو وانا نياس ولو وافو وباباتو نوتو باتو كابو لي سوسومو كابو ندا واتورتيرو مو بيريزو حتى باسي wananyaswa tolo mhazini wanazichana warengo wasungu firwa wasa warendwa wa mezi basi zemalizi hibwa kabati la pitali kabati likoli kabati cha uchao halimde akaupashiende ya threat wo mdulo na wade mziro abasa kabati atanongo ongeti mde jeni banu kwezi watukufu ho tukufu wa hanyu njeni meni banu inu message muhimu ni mwambie ni ya ukana wo ulaba wakati tunapaka na nzuri towe azale asumani bure ha hanyu aja unautetezi banu mimi mema ndo banu ikabidi leader sejua nama Shemana nulo banu aina katira vira usiku. Waishia mabuhu na mavushe na majamvi na majifiri na mana marindi. Olarungu wapo asubuhi, olarungu wapo mtana, olarungu wapo jioni, olarungu wapo maharibi, olarungu wapo masihu. Wanu katukomba hapa nukweli, wanu waisa wa shindu, ajau, ajau, ajau. Kallahi karja shindu. Karja shindu kwa sarumwe mbwana, wanga mwambioni buwa komori. Wadubwa inga sarumwe mbwana. Wakati na juhisa tome, ukana ntina mdo wabasa na nitubako msirini, nduwa mbadu wabasa. Abunja jo nfanye direct banu sujula sabasi ndo mbamyezi ngo kantina watu chabane banu ndo banu gara zuje rengezenti hatu dabo lona confiance ukara zali ngo chunda za bajiri retari ah parce que retari yenu c'était normal au kabaka wenji wanafiki baka wenji watu subiria ikaula zimuri subirie ri hise nyongo ne bwana yenu ngamu imagine ukama utendera rengenti hatu amvinga nzo ikenti rundi hebala ngapo mwenje utiyo hauri undie pisting ngiona the final season tp amjwa amvione tije
mabanga tufanyo pistirant. Gabon vua nga baje wakabatu janvio. Ngebidi ya mvio jay kenti itowe ende nitapia usue pasarele ende ya koste karibu. Wanduwa doro hawonjia hula direkte. Wati na uke ya mvio ende ya kenti o large. Halafu wanduwa doro remwane vua na upepo na zile babi zavali zizile wene zembi yo na upepo. Ifu ya mvio rifanya na mnaboko. Ngejojo wakanti itengele jay kazele shishio. Wanduwa rosheba la direkte. Mango yede. Izo pi ya nga mzifikiri. Bi idhini lahil karimu. Ekati yante jelfanyi, ayi yenge jola mapesa. Ezevali bagaji, yu anruwa lemewa, ulangu anzu ya fakuwe, izungu saa, ta linda baku jawa hii warenga. Haa, ngebidio mbrea, hime ya doone bagaji ya, ta ile ya isange jawa uranzi. Ule, rimendo, ritivundiezi, uno kangu anzu fakuwe, ula heyabale ya hii menye ya miziwa, mna indini mtiti, ama mna shambrera. Zanungo izo kema uduri hundu ya nti hatu, emanama ujuka raisi, haunge wazira, haunge jawa uchawa hachamba bufaka. Hari usifanye jawa mjoba, inama bia nyali hapa ya sae. Yama beke nti niwa hendu, nti niwa gula mina ye. Inti inu ya hae na mi, inu ya hangu na ye. Wanibana na jituwa fidia na wakana tijoka indi inti ya hangu. Shezen tizindu wa jimi hamba Allahumma nsuru muslimina wa anzal muslimina wa dhila shirika au nsuru kullu madhulum. Shainu nga mipreni fi asibabu ni inti ya hangu. Nga mitayari ni teda mi hangu. Nga mitayari ni fungwa. Nga mitayari ni libe na manda. Nga mitayari ni lapisi wa asibabu ni inti ya hangu. Nga watata hangu, nga baba hangu, nga wana manu, wanzanu wangu. Inde manu lewano. Nga tinde yao, nto joba kihunu kana nao, nga mifarata. Alhamdila nga muromba irutili. Nga muromba majitino, nga muromba majitiele, nga muromba garitipashia, nga muromba tele, nga mfanya, ayinomba zaruku ni sasangu nga mzatu. Eba nga mjenji paso shi tonje ndo lapisi wa bure na wanisaba. Kanto nantiwa hafa wa jona wa. Shaa, ntina ujua uliwa zaoka ilade hangu. Na mtume sallallahu alayhi sallamu wakati ya kauruhe makata al-mukarrama. Hakane hama idahi mingu tuanga lewa nukwa linga mdohe maala nazalu wa niwanza wa bebe hangu na zata hangu. Aba inna alladhi faradha alayka al-Qur'ana la rad. Enda bangu jorejei. Bahima angunga mdrengo ya hapa yokana gam jorejei. Komori. Na mimi tuanza ni rejei komori. Nenina baki ikona umi tami huli ibasi. Amuro ni ibasi. Ketisi komori gam jorejei na mbala nchukanza nende. Akanja uwa mdrunja hibi ya mdrunja fira mdrunja njanja tolu mdru. Tika urongo za mavalimi yokana tijau. Amdogo zoma jeshi na biokana emana mdo na tobi ambidu. Emana mbwa mwode msomo uhifadhi yenti. Uproteje yenti hatu mjom mdo na watu wana mdo na muhiba tahabu na ufirwana nyanyi na uhiba mituzindo. Ezi ndi zoma la msomo. Msomo uproteje yenti hatu. Msomo uproteje zemali hatu. Msomo uproteje majumba hatu. Msomo uproteje wa nanti wa komori. Halafu mdo mdo mbwa mga mfirwa uyono na upatwa mwede mwa nyanyi. Ezi la tobi anazimu wazirenda mbeni. Ezi la tobi anazimu wazirenda ikoni. Ezi la tobi anazimu wazirenda bahani. Ezi la tobi anazimu wazirenda dahubini. Medina izode mane anasubiti na jitoa bana naambia maulama ebane maulama ema namto subiti maombi wa kana mwezi mwana ngabizwa ndonga mizao inti hatu asuma nazali kutasoma hutubu asuma nazali ubidi ufanye chao nyide mwaka ubidi wakati asuma ni azali amjili anomi sirini msubiti mtaweza hutuba za dhulma za ukhalifu miadi na liwa tu na ulevi na yusu tipi kama tu subiti mazamba shabu ngamwa mba itakullah ora mwezi mgudu hambe za kweli wa kuli alhaqu min rabbika faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur mwambie ukana vanuka nyama dazila namwambiani Hamade hawara misuri enda ya kanti ya rumwa jardin. Ya tuwa hunda ndugo zambia mdu mshahe. Ya tingo magalia vahe mdu mshahe tingo magalia ya tuwa bamatu. Ulu haga. Unabia mbandrongo ijo njibi. Ulu haga irayahni farrahni. Ibanu hewa ranko tina wakalima jema la unami. Engwa zona be. Basa fanya jau. Yunde hamade na mnasuma nazali ya liyo. Ibanu inga mwambio jebanu. Ibanu azali ukana enti nukutina rugu wafanya. Ibanu kwa chura mbia jebanu. Ibanu mbia jebanu. Basi hatu ishiya wa. Hawara wa ndoa jiwa ili walo dingoni hula wa hadisi yoya ishiye mwanamme mdoa jingo ambo. Nta minigera ka idini ya malahashto amu. Basiwe ya tenge zambabi jayi ya shia. Nta minigera ka idini ya malahashto amu. Hatengele yangu ambiye hawara hewa hikana. Ewe watina we idini ya inuke itina latha. Ah, merci, shukrani, vahimdu mshewe. Yode amna wakomori. Enjene nampula. Merci azali, enjene nampula. Andi sore jese. Enga mwabwe jese na rumwe mandavili bo. Kabati ya mpula, kabati inrowenjo wafuma warije. Arije dingoni sana ishi hawara. Enta min ghiraka zayi albahar bila samak. Areje ingwa mbiye hawara. Wanue we watinawe hama bahari tonafi. Yeke na ukana latha. Vahimdu mshi. Basi yada. De emergence al horizon 2030. Si sira amineza fikira za al horizon 2030. Kanyamari mnashonga wa hawara. Nungo uchiyo mnyanya jayi mwambia. Ebani udebu nungo wabia zali. Nungo za emergence ina makauli ya niwe. Jayi mwambia ni. Vahimale bamazi yobe zamba. Sigara amineza fikira za emergence. À l'horizon 2030. Ah, si c'est un ramini, un jeune en emploi. Ah, si c'est un ramini. Oui, du coup, oui, ingo tela triche ma kauli ya jana. Oui, attends toi, mais quand il y a paro ya on a pas. Chabani, attends un bilan bala jango mambien. Wanu mbele ya jemna. Ah oui. Et moi, ya wara hangu wa fiya sangu ya na ma kaulu me maswa fi. Anambia kamimi. Hama bahari tona fi kenti yabo. Et dunia inungi ona nyongo e kaminti dunia. Yode namna ya doda ya wala la jau yo kaza ishili ya we ya kantar mwe ba wambia wa rahiva ya tingali ya urudio wambia ishili.
Alafora mwabia wakara kumna kani mabangu njo mwabia. Gudoku deta mwabia wakara kumna kani uishi ya mwabia bawa nisizika manyaba nisina makauli ya hamba. Yone namna asuma ni yali yo. Amungi ya batika uchati na mwabia ni wani yokana. Ema kaunuda yanu na miyarenge. Hasibi ya Allahu wa ni'mal wakil ala Uthmani Ghazzati. Wa man awanahu au wa man maahu. Hasibi Allahu na mshiendo hasibi Allahu wa ni'mal wakil na mdejezema kauli au haina mdu ishilio bana mjamuone ke Mwenyezi Mungu atojeri ifanya muju za banu haraka haraka banu bi idhnillah mdu dimdu hamba Allahumma munzil alkitab au mwenye usisi Qur'ani wa mujiri ya sahabe maingune senyora hizo pia uzende sao batina beto batina poto hazima alahzab yode mwenye ushinde ze parti pia wodi washinde le jeshi la Saddam washinde le jeshi la Kadhafi washinde le jeshi la Hassan al-Bashir na hubino Sudan washinde le jeshi la Ali Abdullah Salih wa Yemen washinde le jeshi la Kadhafi Libi washinde le jeshi la Mubarak Egypt washinde le jeshi la Zainul Abidin na Tunis Allahumma munzil al-kitab wa mujri as-sahab hazim al-ahzab shadida laqab wapini se ufanye namna boko omwangamio wa thumana azaliuke jwa firauna ngamjua uko wandu njwa na babo faha ikemparisa azaliwe la mtimu akhari namfanya hatari mone jauhe matu mtiwe azali namfanya rito mona jau njwa tarendera mone rimutse maliza hatu basi namdojua ya ukana wa makaru makran azalingo fikiru kana halele sangu nikiwa mwanahe mufirka mnyezi mku katuona wallahu khairul makirina yezimbude mwenye makri ngujo mwanesi. Na mtulidiye banga lijo uonandu. Ya banga nyipre na mnike miadibani ya ukana. Hasibi ya Allah wa ni'mal wakil ala Uthmani Ghazzali wa mamahu. He mnyezi mwe. Urijuli yendazi ya Uthmani Ghazzali da eno wandu wa msaidi ya wanzu wa rangamisi. Yode ya mwado. He abili Allahumma munzila likitab. Wa mujiri ya sahab, hazima al-ahzab, shadida al-anqab, sari al-hisab. Fanya upesi uhukumu Uthmani Ghazzali wo ibo mnyezi mku. Na mni shahidi zewa ni kenga nyipure, au ba nwinyi wa nrubo kodo mambo basi. Nga mwona, nga rumio mvu, nga rumio mali, nga rumio fikira, nga mjoba nchirongowa. Leo tika na minamdru. Hameba nwodo oneze kufuru wamba, so habari za komori sabaga mzi wono, nga mzi juo. Gamzi wononro inamna ntomola umana nibala anga mrombe si wanga mlapizi wanga mwabwa mipede anga mwabwa mimle gamzi wononro gamishi ndo izo na baba Allah ira gamzi wononro gamwononro tena bali video vesho habari za komori eze video za hangu na mwanga mtoko wenchi walo bala ngwa tukuni na pizza mfana na cha ubwizi la mati mleva mati na mda uta wari nani le amwononro inamna lapizi wao chanti na udasa au kwa nruazali waondo ni watahao na oh wallahi bila igabo mroho ya town karibu na ustwafi watina habari wao ya mtelefonia na wao ya mtelefonia hafungu na mrehemu yamwambia washile bali ni usia iko ni ila haina kati fahama talaqid al-imam baba mlezi ewa mheza wadhuri ngantum sisa botasi haina kati wanzo wa odere wanga mtumlaza botsi haina kati majamvi na maviko na mavushi wa Japan wa hanya nga mtwe ya biyati wa bahayo jam sindano. Inde mana ina usiku nifanyo direct. Inde mana ina usiku nifanyo direct. Nga mazori juhu botasi, maviko ya rongowa. Oh, androazali ya mavushi ya jarongowa. Oh, marindi ya rongowa. Oh, wala jaucho. No. Wamasi umito bira nele gari la menaji yabu. Mito bira nele kamyo la menaji yabu. Nibe yabu ni wabahayo pia jam sindano. Wana shenzi wana fili ya wa. Inde mani ya wahelele ya. Raile zenfiyange zijao. Raile rohongi yobano. Bahi msefiru kana pala ntsuoneze komateri. Nga mzi ononro. Amzi ononro. Da mnani lapizi wawo. Ina mnani dezi wawo. Awa mfira jami mfira. Awa mlefi ami mlefi. Awa mwiti mi mwiti. Ami mi mshensi. Ami mshensi. Aina mtikanta wabi na mwami. Na mwami wando. Shanga mtokana. Mavio na mavushe na maridi nga mjoja wanu mfanye direkte wanu ni vurize ya mziba pale ya waina mdu ya swani ito shahura. Ewono yu ya mbalelo ya Asumani. Ewono le foto la Asumani lelo. Washila Asumani mapebe. Wanilelo ele dine la nyumeni lelo mapebe. E mnaharamu inambuwa nkali atambuwa ya ndofu. E inumbuwa indini inu. E inumbuwa indini inu. Ndaparo ona mkomori ya kane mbuwa inu. Chinde shasha shahadabe aside shashi kondo malani wanubuwa komori.
atemna dito tiburi atuka wone sashe na mone mnadito na mone mnadito hamfunyo atambwa ugoni baba yom rubangu wachao aurige mna sopale ubangu wachao autem na shawanta kenga wana shashanta chamese oni chosa ebanu ka mumona ka mtuona oduja mabe yo photocopy oduja mabe yo photocopy patila he ane yaba kibando utoshire ngate na shiye zizo muoni iko yambe ya tuona ji atonza ezi tabia nini zino inu fahavalu linu tabia za kisakalava inu tabia za kitandui atemna ditu ngwo tiburi atuko wona ula warume sashe inde de de la ditu la tuko wona sashe atoka na banimna inde ngepan inu besedo siku ala utubu ele ditu ele zima ke kaono bona ba ditu zima ditu zima tsailo ba inge tuko fana na ila usiku ya jite sashe ni cha ezu to benda zibisinu aruma mdu rongo aruma vite ngwo zitu shasha ko marumoni mdu ahula wa suja kai ezu to benda zibisinu inu kanisa paru zona bahanu zinu bo na mtudo tsi habanu na zalo si Allah ta Allah zin minja paru zona bahanu wachile no iwana gorongo e kamera yuhimili na mwane na mtu ya madazi na mwane chenu za hangu kizo kweli bala mi naka ujua uka ya bala le presidence ya hii ni afrikeni ya wanga mshaole na mwane ya ito isa ya haya haya na mwane chadi plasila pia na afungori nga arme biche haya heziza Atile Achile Achila ha he Chadi plasila pia na afungori nga arme biche ya ha shamti jitu Tidute ba Fiken malaye dawla Kuyo dalibao Tika ufke kabara vutu la machine tu ulamba nkiwa Ya magalero Chadi plasila pia Na afungori nga arme biche Ya ha shamti jitu Mbwa ugu nguha Mbwa ugu nguha Mwene fu Sakalavu tobia za kisakalavu Tobia za kitandui Wanedo nikuwa midai Undo mdai ya bidia nikiu Anani bawa dungo mnike midai Aliwana nikuwa mdai Undo mdai ya bidia nikiu wa mkababa Ha Anani yelewa chuka dago nikuwa mdai Wado warigale daba wani nikuwa mdai Daba chichamfu Udai Na mwede bata iba futa mwambi okana Ega dande na mfaze ama fahare na mnailabo Na mwede bata iba futa mwumsonye vya Yato vambangu usiku ya unikabano mwe imana damu ya vangu Na ino kostumi ya jinta nwokoge Tukufana nini ya mbeinu Eba nilu na hizo kostumu za Gena kostumi ya jinta nwia bile tiyo Gaga madwa hii Da ino kostumi inu Gena kostumi ya jinta nwitoyo amade kulori inu Nda ilambe ya بكرة صفراء وفاقع لونها تصير النظر بدون ياسين زانو اتيلا هي هي بدي كوستيم بلاي نونا نايند بس ما نيوغو تكون كما دي كوستيم يا هيون واش يدي اندا سونيو با كوستيم و با با كو كبينا دامو سيكو وني كما نو بنادا مو فامبانغو لا ما كوشا ربا مدو فيلم لا وا فاني كبا سامنازي امنون بو دونغو دونغانا نا هي دي زمان مشو هاكو يامبا ازانيو نيما ميشان Vous voyez ce que vous avez Mais ils sont très méchants. On doit donc nous faire ça. Nous faire un peu de temps. Boissouma. Les gens qui ont fait ça, ils ont fait ça. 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 Ils kana usiku na leshe toa ni uvae nguo ya kibinadamu ivalo ni mwanadamu basumani basuma udhalilisha nti bathumani upenti sheo basuma chana mbete chebata alafu wafumbuni lizona mwabiani nga mwendo wazi nga mwone hao ukanyi wa pala pala bu wafumbuni kekwe liba numdaze na mna inubas wazadi wafumbuni nga mwendo na hii nga mwone hona ibu wazadi wafumbuni Tijau. Tijau wazali wafumbuni ya. Tijau ngamdona hii. Kamdona mdia mwabia, ngamwabia ni banu, bami umanzani bu wafumbuni, bu wababa wafumbuni, bu wazati wafumbuni. Nada wukara ataba, sakabata fanyo wababa la manifestasyon. La wukakwe ile fumbuni, manamshi mfumbuni, watwani ya shujaa. Wahekomo ringu zingarwa ya abo. Basi, basi, mtoda zena mnainu. Tijau kwezi. Tijau kwezi. Wange na mdaze ni majeshi wa Komori. Tikantani mwambieni ya ukana. Ebanu mla usoma ufiraji.
eba anu komori kabati officier eba anu mtu kanda masome mjom ndo viole o atata hanyu no bebe hanyu no anana sho hanyu eba anu zinto bianda eba anu kabati mdu hamba ukana basi mda usoma mjom ndo hiba mituzi na ziwa na tahabi ya ho atata hanyu no anana sho hanyu sabwe majiji wa komori halafu ngo joja uishie wana wazina wadu hamba ngo wafanyo konfiansi ya mahakama sabo wezi omeki ya moroni washila ho wezi omeki wa moroni eba nuka po mdulo ya po ulo na mdulo wa hazi omeki o wana omeki wa saa wafupi ya izodunwa o wandu omeki wa fuhadunwa omeki wa hara ulibeta habu ya wandu na po warenge miadi ya ukangwa iliba o wanzi ya mabarua abasa hari wanzu watowe mnari ya limshashi hee mana he mdumsha Ahmed Abdullah tuifuho mde E mazame dabdula tuifuho mde kwambie mru maha huka. Eti de yaringe dhahabu. Shaibidi ya sinye dhahabu ya ndi ya hula Dubaini kwe mwenye. He mru mme wa Farida Mwalimu na mzaza Farida Mwalimu homorone. Wode yaringe plasi ya Laila. E Farida Mwalimu nguanzo uhundwa neza hundwa nazira na Laila. Wanoika Laila na nazira wafungulwa kwa jahi kwa jafungwa wa hafapirizo. Wallahi bila hengeka sinama isilamu kena ulazimu wa dziwa. Pake dhahabu ya wandu neze mali za wandu zilibwa. E mwanashe wangu munibu hamba o wakati wa udeplase. Rifanye hijri, richawe dhwalimu. Aladhina ukhuriju mindiyarihim. Watina ubenza. Uja, shasi isi ngarijo ure jeri jeri tuahiri shenti ya hatu. Wallahi bilahi ni wenji mlo komori yabu kejabidi mdziwa. Ho widzi, hema lene mlo na yo kemfu. Wallahi. Haumzi wa mwede mwaona nene adhabu ya Mwenyezi Mungu mtu hamba ukana masikini. Waqalu law kunna nasma'u au naqilu masikini gari kawisha hizo rakambilo. Ma kunna fi aswabi sa'ir. Ni majeshi mbirili yawe ele daba ilo. Ele wizi ilo. Wallahi kena ba unrungoba nunlo mwara ukanga mjokata mbeza kweli. Emine kana muo mimaje, ene ufa mimaje. Shalelo omji wa ikoni, unutu mji. Pia ina mwana mwanti. Ilazimu yake na maji yake na mwenje yake na msomo yake na lapitali yake na uno ezendogo za kibinadamu yake nizo. Shake na ukirike basi ilso jari juhe. E karida sabanu basi nga mumlabi yoneke walo mdu jona na nemdu mshahe masihu rafati huye jatuwa kirtasi. Ngujobe hanro ajadu ishidi ya ukana ewala na nemdu mshe. Ezabari ya kaula la naira hane jatende na lauza mime. Ezabari ya kaula la naira heja nika kirtasi. Zoleze tuabi ya majibalia. Abunge ya bo haina mdu ulo banu isilamu. Uro Mwenyezi Mungu nga mumwambioneze nko zinlo nga mjo hundana na muji zabantu. Ranzile masihu ya lelo nga mumeyoni haina kutoka urongo wa bantu yambe masihu. Hasbi Allah wa ni'mal wakeel ala Uthman Ghazali wa man ma'ahu. Hasbi Allah wa ni'mal wakeel ala Uthman Ghazali wa man ma'ahu. Hasbi Allah wa ni'mal wakeel. Abwe dosiye hanyu mwihezo bingu ne yabili hindi. Allahumma munzil al-kitab wa mujri as-sahab. هازم الأحزاب شديد الانقاب سريع الحساب ايوا مني وسي سي قراني ويند سيزن بينغون زنيو رازون تي بي كنا وشيندوني يا سوماني ويد مني وشيند هازم الأحزاب ويد وشيند حينا مرهينا بارتي حينا مديسو كيونت هازم الأحزاب شديد الانقاب سريع الحساب غام جو ونو موجيزا ومنيزي مغو مامبيو كان اللهم هو مفمي وانغو ان عثمان غزالي ومن معه بغوا علينا Warangamiza waridhara uwarisijini wadhalamna. Faarina ajaibu kudurataka alayhim. Urole sepisansi ya haho. Hemnyezi mgo ya thumani hazali harumi ya zemvuza hausoni matu. Kurumie za hoba hausoni maheba riangamia. Dobi ulo pre yabo ya mbeze duwa hizo. Lelo na mumnikoni sundaru mnyezi mgo jori jibundro. Au kanyi wanru madhulumiwa na duwa ulmadhulumu la yuraddu. Ramali ramvura fikira ngarizi rumi ya ono iliri kombo wenti ya hatu. Si wenchi rilo bandirongo wao, si wanduru ndomba indurili, si wanduru ndomba jiriele, si wanduru ndomba anurilala, si wanduru ndomba lapitali zirangalia, shainu hamu, shini rumbi, shahezefa miza hatu, noanzani watu na izoto ntipia. Emeni ya idanguha, rilili mlili, sharika unamba indurwa hila nyinyi kamjaka uhunda. Kartu hanza utoka ujuhambe nguju ya mfanyeni baza, emana lelo mjuha umo zina no zine zenyi kumbii. Ba inge lelunga po mzali tuwa ya pasha gari lelo ya jitwa wa yenda wa mashuhulini. Auka amba atijo katifari ko garini. Da zila fudifara nungu haba wadda tallah. Ele gari na pashi ya lelo tuwa lofu bama. Wamdu mshede ya ambia mru wadda tallah. Rasubitini mtina ni banu mwishi ya zoja parisi wa maenda ulo hafu. Hamba onguwa nkona ya ukanu kwa tuye hela. Eza hawa hee mru ya chungale poda nezenyi lezinu ne mafu. Amjokana mru wa hii asitiro umma unu.
Eze deodora ne zenyi leza ho wafune le podalinu. Manege tu lefanya komeri senge tidabu ya kana mbuko tuka ujiona mangu saidi yo. Eta zwiri ya trisheri. Bese mbuka tujofanya hindi ni ya podatufu. Mbuku pasho gari nguwanto ya poesha ito ashila tse asibabu vushebi. Kabati maji, kabati ventilateri, kabati wantukwa tuye la mbuka maji ntiti ilo kupani ya mvua kejanya. Wangamize maji chao chao. Mbese wanungo nungo wiyela kibushu, wanungo wiyezimba pisa makapu wa basi, wanungo wiyeza umru wa tambuwa, basa atawenza. Wasai kwa tubala levi, hobo ne makirita siya bala ula, wa uzungulia. Wanungo mkuna yikuwa kabati maji, wajalna minal mai kula shayina hayi. Abunge, nga mjodo ambaga mimkaidi, shayyo de risala naka ujani meni banulelo. Uka enga nyipre wando hukana baraka, randide masihu ya lewe yanu. Rambe, La ilaha illa anta subhanaka in kuntu minal dhalimin. Bo mnyezi mgu urisami. Astaghfirullah halil mu'minin al-mu'ritahi maghfira. Asibiya Allah wa nima al-wakila ala Uthmani Ghazali. Esedu wa izuri kenizu. Allahumma munzila al-kitabu wa mujiri as-sahabi hazim al-ahzab. Shadid al-niqab sari al-hisab. Mnyezi mgu nabu tulue masahiri azali ya fanya dayenu wa karibu mahe. Reka fanya masahiri ya ulisa wanru, ya unusa wanru, ya uvaza wanru, ya uyadziha. Mnyezi mgu nabu tulue. Na mnambie yabu, nkwa katila ni kupe, ni jokana, izan nguwana zamba panu, kapa wanduwa nangamia de usuni mwaminye zimgu banu, ya uke masihu ya lelo, randide masihu ya lelo, uhundansunda rubanu, mkini mye zimgu ya ridize, hanjema, ya uka rambuwa sumani azali, ahunduwani ya jali, aremwani kriz kardiyaki, hafanya kizida hafu, ahunumramu wa hafu, ahunumramu lisasu, aina nungoza ukazi mhunre, ilu wako mwuri wa furahidi ngosi. Na mwabe mye zimgu, Mnyezi mgu ya roni se mwujuza wa hae asibabu dele fajiri linu, dele kafiri linu, dele dhalimu linu. Ema na wazali, ema labaya ambao, ngena hakia fanyi hazi, wadwahe ngerikana mahakame mwana azali bidi kenge pirizo, hauka uwa mingoni mwa wanru wa rotenti yu hawiti, daina mzaza hae na mbaba hae, wawa wanru wafu, wahibi ya wanru. Enge haono lukuma ni habangondu ya uwe mduka jamzia, ya po uwe mdubo koka ja asiste ya zia, haruma person andanje. Endo bi ulopre yabo, ya mbeze di wanezinu. Mwishi ya ukana the noon wakati ya hisa toma ya lawaya dekurajehe yendaza henu utungu ne dekurajima bahi mnyezi mkwa mba no no uti dekuraje zifirika na karna uhuranti wada nuna idhahaba mughadiban fadhanna alla nakadir alaihi fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina dhalimin fastajabna lahu mnyezi mkwa mjibu wanajainahu mina la ghammiri mtowa haruma eze susi neze problemu neze tambu ya kanizo wakathali kanu njilmo inde na mnariko usove wandu abange na rejeo hamye zimgu na mnike miadibanu wandu shenda ya ukana randide masihu ya lelo haina mdungu chwambia mdu ya mjua o ya ukana mjuhwe be masihu haruma sasita za masihu wallahi mye zimgu ya usi haruma wingu dunia ya dozi sa ukana ngabo ulona bezu wandugo ni mnike ngabo ya dhulumi wani mnusuru na mnyezi mgungu wanonro wa dhulumi wawo. Hamba, aizati wa jalalati la ansura na humba wala ubaada hini. E utina male, utina mvu ya tambe, na lawe, na mjuhiru wa mbezidu wa zinu, wallahi, kam mnyezi mga tujori jipu. Wa idha saalaka ibadi anni fa inni qarib. Ekewa rumangu wa nisaba, wallahi, ya mjuhu wa jipu. Eba nunganga njine, bababa, na mpropoze solisyo inroj. Ewe, ewe kutu nantaye, ewe kutu umade, kutu naruko kathu. Amungabunga mwamiyo njima jishi, na njima andru, womeki, na njima jeshi, Nani maulama o mto subuti ma mbese dwa yo kam gunanga misema dwali mwa hentino chapo kam jobaringa wa mbele yao ema Israeli abadi wanganya na Israeli ya baba ni ma Yahudi na ma ndio apo chungura ngamisa ibanga mbele yao ma Yahudi na wanganya na ma Yahudi amada yo nganya nga mbele yao matwali mwa nganya na matwali mwa amada yo na mdoso unafiki ba mdu ya nikamrumikuru hauya nikamruhiri hauya tesa dwalimu basi uwe ujiramu Hukanga nzo buwane nezembe zila hau zambe hau zilo utambisha. Na wikengezi utambisha kuna hada wa mnike mikro yambe si hau swalize yabo si hau rongo yabo si wambe chao. Ya pungu msaidi yo. Ya pungu na mdonto unafiki wa mnye zingungu mwononi. Timambia nukanga mwononro izo nabwao yabo haruma haberi za kumori. Wabwa inga mwono zilo izo pia neze nungo nabwao yabo. Amrombe siwa mlapi siwa na mine zifami sangna. Kamsi wononro yabo. Ya pungu kanyi dakor. Ainu ulo dakor ya hamba emasihu ya lelo. Ya juhu ya renge dakika kume yabo. Hasibi Allah wa nima alwakila ala Uthmani Ghazali. Ya rudi ambe la ila inta subhanaka inni kuntu minad dhalimin. Ya rudi ambe Allahumma munzila alkitab wa mujiri ya sahabi. Hazima alahzabi, shadida alinqab, zari alhisab. Gamjovuriza, eze duwa izo.
yabo mje mzirejeze atanjo timize directe ujo kanza zikope ujo kanza zirenge amanjo mzikope yabo emasihu ya lelo undeze ntunda ruzinu rike juma hambeze nguwa hizo wabaye mnyezi mgungu wakana zimshindao mnyezi mgungu jori liza haa suiri prezi njama vanu ya rangamizu wandu wanu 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 na irumbi ya numa katili wanu wa shenzi wanu wana haramu ya numa fahavalu omeki wa porofite wa hibie dhahabu ya wanu kabati uju ambaja wakamdu parwa sedi shukurano hawa wanta weni wadoja inifadu ya wanige bidiori hadisi lelewane basu wakati la isara elewana rakuloze hata wakatu subutia ntengelea hau kaizora wafikiana wanzori puwe ulio ya uliba 14,000 euro za uzu eze biene mavuka na zila ramba 6,000 euro basi yadunga abone de Dubai waniwa nike mwenye dhahabu yahe abasa katusubuti ujari na mjemu denge mnari alimu ende Dubai kenge wa alimu heze jawudu nga mwona unafiki inna mina alamati ilmunafiku thalata we saidi shukurani idha haddata kathaba ngu hadithi ya Arabu wa idha waada akhlafa kemra kazamiadi yakaistahi wa idha utumina khane kwa ndwani kwa amana basi ezongo mazamba pia kamjamba izora wafikiana kamjastahi izora wafikiana ye amana mwani kwa mwili ya wenyu wanafiki ni wanafiki ni wanafiki ni wandu mahibia dhahabu ya wandu wanumi do ambo banu shangabo wazazi wa mijia hule mwabweze pauni za hao mwabweze mali za hao mwarenda mamba ndio tuna maana shamnyezi mgungu huono besedi shukurani da wena ema hadisi ra hadisi aure je jona mbiya kana bofaka ame abdullah tu fuhomde aharaya ulibe dhahabu habango anzo yaunike mnaria libas farida mali muhomoroni haharaya laila hafungulwa na ziraha puliliwa o wandu bwana idi ho itsandaya wapuliliwa basi abo mimi saidi shukurani honta weni sirumanje nuhambi o wandu wanu kwa jaste hibasi saidi shukurani gojo ka unere avokalizenje uzisuprime tisati zikaza tizifilme tizirenge Gushiliyo, emakiritasi mwabe hao umekipi ria filme, ria imprime, nga sine makiritasi, nga sine yao, ria registre, ria tire mafoto, ria filme, video. Yabu kama timpuho yao, na mwede mauzise Abdulbasi ti Mujahidi, metra Mujahidi, na mwede mauzise metra Gerardi, ezengo zinu pia wasijua, wa umavoke mzimamu mtijine, mzima tijibala, mumjua manina sijinda hubi. Kabati mdu ujua paru, jajabanu, asipa budome kiambeti mkazanrabo. Kabati mdu, shabo la ilangu ono kaha yevengu, duenda rumeze nyikumbi. Wahibeze dhahabu za wandu, wadengu wazinao neze nyikumbi za wandu, mwanamshe ya nda uloloa hea, da ya hunde dhahabu ya heo mjini moroni, ewe haibiwe dhahabu ya ngutuo ono wandu, o zina neze dhahabu zitosa hao, neza hibo meki na iso. Abunge, mdu mshe wa Ahmed Abdullah tuifuho mde. Kurongoze mrum mahaho he mrum shewa Ahmed Abdullah tuifomde kurongoze mrum mahaho enyi wana shwa Abdullah Ahmed Abdullah tuifomde he nyi wansani wa Ahmed Abdullah tuifomde kama ambi Ahmed Abdullah tuifia libeta habu ya wanu he nyi wanro ume wa Farida Mwalimu he nyi wana uma Farida Mwalimu he nyi wazazi wa Farida Mwalimu na mwede mauzi someki o wanru wa Fari kema haya vira inu pia mzazi ngoto jahanti pauni bala rengera likumareje bo mza werenge zizi tano zinu babala uhomo huja wa mzungu sabasi ayinga zo procuration nga muhibi yao wazazi Woyi msafari ya hule. Woyi kana wiyele wanongo na rimtine virguliba. Ezo nungo izo nga njini zobo meki. Mdege zi dhahabu za wanu mwede mhuzu Dubai. Mwahama jumba. Mwahama kamzijua upia. Sha wallahi. Bila heka mtojo jiswa hun duniani kabla ya akhira. Yondi yon lo suiri. Wallahi nga mjo ujiswa hun duniani kabla ya akhira nyi wanru. Mahibe dhahabu ya wanru na nyi mtuanta mnipe dhahabu ya wanru. Hasibuna Allahu wani amal wakili fikum. Nyi majuji wa komori. Kamjo wone adhabu ya Mwenyezi Mungu hun duniani kabla akhira na mdomba metrage na mdomba huleze place za wantu ni domaine et dhuluma ile yabo dabo litona mahakama dabo litona mahakama abonge yabo hautimizi Lucas Connor Longer ni wandu mle yabo ngamanzo wandu shenda tena wanike miadi banu ngeni mlaheni ya ukanga mdogo miadi usoni mwa Mwenyezi Mungu ya ukana zile masivu ya lelo ngari rongo makauli ya numi yabe bahim Mwenyezi Mungu jomanesani emiadi ya hahe nemujuza ya hahe Allahumma alayka bi Uthman Ghazali he Mwenyezi Mungu riusidishi Uthman Ghazali mrende izobe ikaya ndizo arende komori urijuli enda za Uthman Ghazali hasibuna Allahu wa ni'mal wakeel ala Uthman Ghazali wa mama moti Allahumma munzila alkitab wa mujiri as-sahab hazima al-ahzab shadida al-anqab sar al-hisab Azali daene ze fami za hahe no anzani wa he nguwa fanyo malala una masahiri hata mnyezi mgungu ujo mangamiza ya butule masahiri yao. E ya mwiso do umambia ni mambe daima ukana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina dhalimin. Subhanallah walhamdulillahi wa la ilaha illa Allah wallahu akbar mnyezi mgude mhu. Bayo de ya tongeza Yunus alayhi salamu ya tubaki harumaye hanywa. Au embaya hentehele falawla annahu kana minal musabbihina la labitha fi batunihi ila yawmi ba'thun
ingetsi ndabo yakambe subhanallahu subhanallah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin atojo kahaba ki hom bani mwe intehele yuhata abange na rejo hom nyezimgu nyezimgu abutule masahira tumana azali da ene ze fami za hayo wanzani wa hayafanya nyezimgu na ranga mizize e wanga mize komori nyezimgu na rere madwamana nyezimgu na rini ketaufiki nyezimgu na rifurahishe ya jaliyeri hundani na uzade ya juto we mangamu ifuoyi harenge haina mru ujo amba ujo msaidia ya mnike legashi ya mnike zenfi ya mnike zuzontipia haina usikungu topashi ya daine mwana hae warengeze mali waja wahulu nyumba nisi wahulu nyumba Afrika iho wahulu majumba dahubini tiji Valansi wahulu majumba pia warengeze mali zunga tukujo wahula majumba hunu wanzi hanu wanzi ho wana hanu wana na shohao sha nyezi mguye mhungu ujo waonisa endo bi ulo prebanu Urengo miadi usoni mwa Mwenyezi Mungu na Komori ya Ukana ngujuandise ni wa yolelo rike wandu shenda banu haina mtu yambie mru hasbunallahu wa ni'mal wakeel ala Uthman Ghazali ridiri kazi Allahumma munzila alkitab wa mujiri as-sahab hazima al-ahzab shadid al-aqab sari' al-hisab rike juma uombedu wa hiyo ridiri mbehindri la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin rireze istighfara rambi Allahumma alayka min Uthman Ghazali Mwenyezi Mungu uri julien razele katili la thumani hazali ngamjo uone muujiza wa Mwenyezi Mungu ri neglige wa ri dharaula ri sijini wa si diaspora wa komori mtsi amfili hene maele ne le feleke mdiwaza e mwana nyasi mtukufu anturia malbrook gepre endo bi ulo pretena ya randi de masihu yanu ri andi sombeze di wanizo Mwenyezi Mungu ya jari dise hanje mabi idhnillahi alkarim randi do si kwale lo nuban ore jo Mwenyezi Mungu longueur Anturia, ngamjozanti habanu, ni mvurisise nizwe yabo, ni partaje haina mduna beshe mdu, nantide masihu ya lelo mjemwone kam nyezi mgu, ikayao yo siha haruma saa sita, yohamba jau fil lail, watulu thul lail, ya dozi saukana, hal min saili mfastajiblu, ngabo uluna bezu andogo ni mnike, ngabo ustaghfiru ni msamihi, ngabo ya dhulumiwa ni mnusuru, bahinga ranza usikuwa lelo unubu watukufu, rijuheri kazane yabo banga mjo uona. O andru ambabwa isa wa deside nguwa nikao wana haweze dhamana yodo wakati wa hafa pia timnikane mifano ya Mubarak daina jamali mwana hae ya Muammarul Kaddafi daina Saifi ya Ali Abdallah Swalihi Hoyemeni o andru wa wonti pia nyezi mgu hato warota abangenga sina wandru monti mbili ndaru nne na manzo wandru watanu wakaze yabo wambengu wa upre yabo ke mkaza yabo kanjo kupebanu ni mwereni zedu wa hizo nga mjofanya publikasyon ridini tie haruma eze nguo disamba uzinuban nyezi mbea jiyari nike za kheri eka mkwa benze owa jojo wa hantiha nga mjoveza ni mwereni zo sheleke e direkte yisaman nga mjo kadre ni mwereni haruma eze komater ni ruditena nifanya publikasyon haina mdu ya iveshe mdu ya mbena mjohere wa bedu wa inu bathuma nazali katula ala daena wa karibu mahe no wamsaidi yao hama sahiri hama izo zontipia sham nyezi mvungu juu ya butulu reka masahiri ya zihwa, reka ya liwa, reka ya nukwa, reka ya lebeziwa, reka ya komelwa, reka ya zinyama nyezi mvungu juu ya butulu na wake wanruwa wabaki wanruwa tanu nganyi wanru 20 na wake wanru mfuka wanru shenda basi wanike miadiba nguwa katuyo ni mwereni hauka haruma wanru 20 kekarijatimi zinusu na zontipia ngari angamizao wananyasi ngwa fao ngabo nzaya ngabo nyora ngabo zizo ntipi haina kati mdono ndaria lido anza fanya mba plezirero wae ngutu wababeza uwehe ola jau uweha jau rijunuka sina susi anruwa njia haruma hamo ze faktuiri neze prelef mazo ntipi yode mana ni mea oni kwezi watu kufu na mnambi ya manzo anruwa timizishenda banu haumdea rengemiya diuka ni maisama ni kubali angamjo uweshe ya anruwa jo timizishenda umafariye rirejeo hamnye zimgu ba mnye zimgu ngujo rijibundu Mwenyezi Mungu amba waqala rabbukum ud'uni astajib lakum inna alladhina astakbaruna 'an ibadati sayadkhuluna jahannama da na rejeo Mwenyezi Mungu riombe ba haina yaomba dua ya luna fiqa na confiance udon Allah wa antum muqinuna bil ijaba Mwenyezi Mungu ngujurini ke tawfik ya bonga ni pre Mwenyezi Mungu bia mtume sallallahu alayhi wasallam wakati ya satimi za khutbatul wada'i amba falyablugha minkum ash-shahidul ghaib haina uluban yaishia na ambie utoban rijuheru ambe dua yolelo haina mdu ya ibeshe, haina mdu ndae, nga mkupe banu direct, ni partaje, muirenge, muibeshe, haina mdu, rijuwe lantide masivu ya leo yanu, nga mjo uone muujuza wa Mwenyezi Mungu.
Gamjo wone muujiza wa ikakajari yangamizi za suma na azali. Rekaya hafa haruma ajali. Rekaya hafa hakrizi kardiyaki. Rekaya njamro ya hava. Rekaya dangushia, reka garini, reka anvioni. Rekaya lasumu, rekaya rimamzinga mnyezi mkungu jori furahisha. Haraka na mambi Allahumma amina. Allahumma ajjil hilaka Uthmani Ghazali. Mnyezi mungu nasaruze o mangami wa Uthmani Ghazali. Allahumma alaika bihada al-aduu al-mubin. عثمان غزالي اللهم دمره اللهم لا تبقى منهم احد عرموان روان زوران غميزه اوتي سازمتي عرموان روان اللهم انهم قد بغوا علينا اوان روان وران غميزه وردروا فارنا فيهم عجائب قدرتك اولوني سيمو جو صاحبو منيزيم وانا ياسي وافو مبارين وانا ياسي وافو مولوبيتال يعني نيجليجانس وانا ياسي وافو هانزايا وانا ياسي وافو هامبادمبي وانا ياسي وافو باسون وانا ياسي وارمو ميزينغا وانا ياسي وافو واتروتيرو واتوافو فاللهم عليك بهذا العدو المبين اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب هازم الاحزاب شديد العقاب سريع الحساب كارتينا رونغو غاسيما غابو منيزيم غونغوري وونو ngari lao, ngari nwao, ngari hundrao haina ranzao, shayinu hamu ya huwa nanyasi. Gasine hamu ya kana mtume sallallahu alayhi wa sallam wakati ya kauroha makata al-mukarrama mahala ni bukule ya zaliwa. Shawa ya roha hakana hamu, wa ya kauroha hamba ukana. Njajwanza ni hurentibo makaba hunde mahala na zaliwa mihanzo mjiwa hangu. Shayinu amri ya hea ni umba. Wahi mnyezi mkwa mbae nda bango jorejei. Inna alladhi faradha alayka al-Qur'an ala raddu. Eha muinjia wakati ulepe. Abungebo mnyezi mungu gasina hamu. Nahnu mushtakuna li juzuru al-khamar. Gasina hamu ya henti ya hatu. Abunge uronese omujuza wa onisa mtume sallallahu alayhi wa sallam. Wakati wamba ukana. Lakadi sadaka Allahu rasulahu ruia bilhaqi. Latadukulanna al-masjid al-haram. Insha Allahu aminin. Mnyezi mungu na chaliye. Rireje ikomo ridingo si. Rendera fete, rendera zine. Bo mnyezi mungu ajori tolewe maadu yanu. He mnyezi mungu e. Furahisho wa komori huangami wahi madhalimu wanu. Uwareje ziaru mihaqiyaha wa inshin. Urudiwo nesuka inna fatahna laka fathan mubina. Nyezi mguna buwe ombuwa wahi juzuru al-kamar. Ikenti ya kitajiri, jakatwari, jabahari, nijezenti wakungizo na utajiri. Wa maana, nyiwandu makauja basa, embarungo ni mea onivan, ramali, ramvu, rafikiranga sinizo, abasa tijaba nusukwa lelu, njeni mea nivanu, baada narungoze majeshi, ya ukaeja ubo majeshi, ekabana ofisi, ekabana liotena, kabana kapiteni, kabana generali, kabana komanda, wahamba tijawu, mtuka nda masome, mje mdo firo wananyani, mjemdo hibe dhahabu za wadza hanyu nwana shohanyu mjemdo tamdo za idara eka mtubiri liye mipaka e bahari neze frontie za heenti kamtubiri liye majumba kamtubiri liwana nyanyi kamtuweda mrendo amba kamtuweda mfirwa no pula mweda mohiba mituzi na ziwa na dhahabu za hoa nyanyi wadza hanyu nwa baba hanyu moreje imo jama maga mdo mswali bo majeshi kapa na jeshi mzimabo ulo na mbari ya onao weza hundwa na nyanyi wafu wei majeshi ya bamba au aimanu na gazwa ulo wafu wei majeshi ya majeshi ya washili fahada ulo hafu ya majeshi ya mahame mwoneza hundra mbeni mwoneza hundra musilimu ya majeshi ya mitami huli mwoneza hundra mutu ya majeshi ya mbachini mwonezi hundra Fatima Mzesaidi neza hundra Faisu alabdu salami ya majeshi ya moroni mwoneza eba nyoti pia mtuka usoma ufira jina ulevi kabati ala usoma ujeshi na watwania inna lillahi wa inna ilahi rajiun na mjuhili masihu ya lelo ya anu inu yamba laylatul ithnaini rikejuma hamba ukana hasibuna Allah wa niyamal wakila ala Uthmani Ghazali wa mamahu hasibuna Allah wa niyamal wakila masihu ya umyezi mgu yosiha harume jawful laydi eshifu bashahe masihu ranti minu ibasinga mjo uono muju za mnyezi mgu yudu ankali yema wanru malahu mararumani wanru aswali rakamile nru akanti Allahumma alaika bihada dhalimu arina fiha jaibu kuda urone se pisansi ya hubo mnyezi mgu lingosi athumana zalashi ya mipaka hawa hadhulumu hahibi hadha rau harisijin urone se muju za ya eni wanru majabana wabasanga ni prem partaje mwambiyo wanru ratilo sikwa lelo bereka mali rizito areka mvu rizito areka fikira rizito abasana rijo hubo mnyezi mgu rije malidu nazila rungu hamba ukana inna duafu laka kadula jina siwale mevuri urejei dabbir lana wa dammir la urenge zimba zango za tuanga misema adui al musta'anu sami'u al mujibu wede mwenye uishia urijibu wede mwenye utaha msaada uisha urijibu basi ngamjo wana inna da'unaka rihuambo istajibu amin urijibu bo mwenyezi Mungu aranzo urijibu ikam tawakkali mwenyezi Mungu bai wallahi mwenyezi Mungu jona haya ukakeka urijibu ezili hundao
Mnyezi mungu jona haye keri mtimbuli yao kana wewe hamba ngo jona suru wa dhulumi wao. Ngo neziri hundao. Kasina mfunga, kasina fikira, kasina yuzo nsipi. Timambia lukanga mwanawe zidwa ni lapizi wa yabu habari za kumura. Ndudo onena muna ntomola wa manani yabu. Kamu lapizi wa hata zidwa za tobi ya mina, mineze fami na izopi. Jwe mamfu. Pasu kenga mjoka we mnyezi mungu le ya nisomesa. We ya nisomesa hani hanti na muo. Raha njarende ha mlevi, njarende ha na mjufumuo, njarende ha mtuavuro. Gamba uso nezembini wananizo, baizo nizo na hambo. Eke uonobi wananizo, eke wajahono gamjoda na ulo wa uni uwe. Eke tu uonobi zambe, eke uonobi zintambishi. Gezi ntambisha huu, ntuwa onana wa uwa shosi kunuko ujua uka wajahono mihoenda. Abobo nlone nafasi, nlone telefoni, nlone hanyo hangu, nlone ze aya, nlone ze hadiri. Gamzamboba ninde mana nijongo wapano. Dabo na undabati na danaso ma ili wananabi. Iyo demana njoka mwe madekenga mwano nabi. Walitako minkum umatu yaduna ila lkhairu wa yamuruna bil marufa ya nahauna anil munkar. Gari wanao nezembi zinu. Nga mjuoka wenji nga mjuoka nga mina haki. Shakwa hatu subuti wamba watijua lapiziu. Emi no lapizi wa miwaji. Emi katifu miwaji. No wakomori mafundi watu no wababa hatu no wazaza hatu no wanasho hatu. Tililo gari ni hangu hata usiku na uneze ya bari za mbeni zilu. Tililo usiku mutu ina wana daena salimu nasoro watanda ziwa montro itimaru mweme trotolo dangu. Tililo katina wana aimani ya kazo na mnaila. Ukabasi mtushi ina ya madagazu ya niluazila wa unti pia. Tiro hamatozi. Wallah. Tiro hamatozi mitikamba ntina matozi ya humu. Sha pia hidhulu mainu. Itongeza bahika iri. Ujuk, nilapizi wabanu hata. Shaha. Ekatidaza. Usikuzima wafanyo wa direkte nsanu. Ziundrihe. Uwoma viho na mavushe na majanfi na marindi. Habu wazata hatu na wabu hatu. Ewe ingwa mweje wei. Ewe fati usaba na tefana zibu kwa somo. Ewe ilhamwe mna mwana njeniere. Ye azaliwa ide mdolo na fikira njema. Ye aina mdolo ya jeba la jeanye. Ifobo masihu nibire ne salpier. Nirengeni wabahayo yo jamsindanu pia. Nambe salam tukum. Yabo jao watukufa uti jao. Yabo abasainu, wanamaya wahanyu wao, nezi hanyo za hanyu hizo, na mziembabe majimbo, riba uso mnyezi mungu banu bangu jori nusuru. Ema elene lefelekene le papai haina utunyi tolila, ezengomano ukumbi nezi haina usikumi tolila. Wabajo ubira mezi sitema jeviangu wajo pashia yabo. Uwarimani wale kate edhidhar salama, gena jao, hari hakazo tiyo, haringo ha doktori ada, hari habi haja warafanya jao. Toko bidia ina mzate misilamu yao na Fatima mzee Saidi ya jaza zingarawa wina mna iyo. Ya zienogo za ukumbia mbina mjuhirende. Basi chao. Abange wafumbuni nga mwendo wazi. Nyima notablo ntujo wa manumuka enda mwafanye mashuhuli. Ili mjomke wa mezo hazali. Haina ufanyo ya davasa uongo wa nzoende ya kemezo hazali. Nyima jeshi njaka ujo kama numuka enda mwende masome. Ufira jina wizina uhiba dhahabu na ziwa. Shaka bati jeshi komori wa hamba. Tijau bwadu kumani. No, intile namna ili jeshi la hatu. Tijau. Tocha urari yebana ruma mami ili tocha urari wa wezi wajao. Ulani kwa jao, ulani kwa jao, ulani kwa jao. Nono, tijao, tijao. Na wake jeshi yao yake ero, yake fidi ya yarengenzi ya hibanga mwana ubrahima traore. Shabasi mtorendo hamana mapete luhuno na mohibata ezeta habuza wanduna ezi zontipi. Abadi wanu kapata subita maru kapati kapati kapati. Badi yomdo mzima doko deside hajomuna ndo msaidi. Izo nizora kanzari mwabiyeni. Abunge yavo ni mlo faransa na ribaki. Yarumeze kana pe mdo amba amchoka uparane ke dorse. Owa loko mori hununga po violansi yonu mdo kato subita. Ina waze ntipi ya watoka violansi. Shapo toka mzima ha deside hende wanduwa johundo. Atanjo utimize direkte banu. Ngamjo piblie. Ezedi wana mwabiyani rizyo mwabiy Gamjo ti harumeze komantere no edini fanyi mna publikasyon. Eze duwa yuzora nziye masivu ya lelo. Rike juma uzi yombabano. Bahi mnyezi mgungu jori diza. Hanjema bi idhini Allahi masivu ya lelo. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Namlinde mnyezi mguba. Ujori jibundu haraka haraka. Pumiso wathumani mnyezi mwajale kwe ukurubia. Washukran.